Yes. Sasa baada ya kuangalia hiyo clip iliyokwisha kutangulia ya scam broker ya forex trading scams, sasa tuje tuangalie broker ambaye yuko regulated. Ni broker ambaye yuko regulated, ambaye yeye tunamtambua kama sio scam, na wanakuwa regulated na regulatory bodies ambazo zenyewe zinakuwa na strict order ya kuweza kuwatraki au kuwafuatilia kwa umakini zaidi pindi wanapofanya manipulation au wanapofanya kitendo cha utofauti na kile ambacho kilikuwa kimekubaliwa na wote. Sasa hii ni sehemu yetu pia broker wanapishana kati ya broker moja na broker mwingine, na sifa broker kwenye hii biashara hii ya forex ni sosi yao kubwa ni hawa ni matrader ambao wamesha kubu, ni watu ambao wametrade kwa kipindi cha muda mrefu na sasa wanapigania kuingia kwenye level nyingine. Broker, hata wewe unaweza kuwa broker, lakini endapo utakuwa ni trader ambaye umefanikiwa kulimaster soko la forex kwa kipindi kirefu na ukafanikiwa kutengeneza mafanikio makubwa, kwa hapa Afrika kuna watu kule Afrika Kusini ambaye kuna moja sitapenda kumtaja, lakini pia kuna huyu tajiri mkubwa kule Afrika Kusini ambaye ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 23 sasa, Sandile Innocent Shiz. Nafikiri yuko kwenye mchakato wa kuwa broker. Ana mafanikio makubwa sana, pesa yake ile ikibadilishwa kwa thamani za pesa za Kitanzania unaweza kujikuta ni zaidi ya trilioni 6. Ni utajiri ambao ni mkubwa mno, ni mtu ambaye anamiliki magari ya kifahari yasiyopungua 6. Anamiliki ndege, anamiliki majumba, anamiliki makampuni. Basi tuje moja kwa moja kwa broker ambaye regulated. Tuje tumwangalie. Make sure that your broker is regulated. When you want to select prospective forex broker, first find out which regulatory agencies it is registered with. Kwanza yako makampuni kama vile nilivyokuambia ambaye yanakuwa na strict order, na iliweza kutambua kwamba huyo broker wako amekuwa registered na unataka ufungue account kwake, basi inabidi uanze kufuatilia criteria ambazo anazo. Mbali na kuwa regulated katika body ambazo zinatambulika, na hizo regulatory bodies kuna ambazo ziko Marekani, kuna ambazo ziko Uingereza, kuna ambazo ziko Belize, kuna ambazo ziko Cyprus, kuna ambazo ziko Australia and so far. So wewe utamtrack huyo broker wako, utajaribu kuingia kwenye website husika, utaangalia kama jina lake lipo, and then utaangalia zile criteria ambazo zinatakiwa. Je, amesajiliwa? Kama kweli jina lake lipo na amesajiliwa, je, license yake bado is still active or imekuwa dormant? Hivyo ni vitu vya msingi sana vya kuangalia. Ninaposema broker, unaweza kuchukua kwamba hili swala la kumchagua broker ni you are just taking this issue for granted, but I beg you make this issue serious, kwa sababu tunaposema broker, hapa ndipo mahali ambapo anakuunganisha wewe na soko la dunia, na hiyo pesa ambayo utadeposit kwa ajili ya kufanya trading, haijalishi ni kiasi gani, hata kama utaweka dola 100, unaweza kusema mimi sasa hivi take care juu ya broker, na kwa sababu mimi nataka kudeposit only $100. Sasa kama ulikuwa na trading system ya kudouble account kila mwezi, kwa muda wa mwaka mzima utajikuta tayari una milioni 500 kwenye account kwa broker huyo. Sasa can you imagine milioni 500 inakuwa katika account ya broker, na means of withdrawing and depositing inakuwa katika
mikononi mwa broker. Kwa hiyo broker yeye ndiye anayeamua kwamba muamala wako utopata kwa muda wa siku moja, labda mbili au tatu. Lakini mara nyingi broker mzuri siku huwa zizidi tatu. Na njia zile ambazo unaweza ukafanya miamala ziko za aina nyingi. Sasa tutakuja tutaona huko mshoni nitakapoelezea hivyo vipengele vyote, maana hapa nimejaribu kututorize tu kwa ujumla ili uweze kupata picha ya broker. Na sasa broker anapokuwa regulated katika regulatory body au agencies ambayo inafahamika, basi you can deposit your money to that broker and then uka start your business yako ya kutrade. Kuna jambo la kuangalia, nasema be careful, it is often difficult to distinguish between regulated and unregulated brokers. Yeah, ni vigumu pia kumtofautisha kati ya regulated broker na unregulated, kwa sababu tulikuwa na Templar. Nafikiri kwa mwezi huu wa saba amekuwa regulated, lakini hapo awali wengi wamekuwa wakijisajili kwake, lakini usajili wake ulikuwa haukukamilika. Lakini sasa pamoja kwamba usajili wake ulikuwa kukamilika, lakini yeye ulikuwa ukithdraw pesa zinaingia ndani ya dakika 5, ukideposit ni dakika, yani ndani dakika 5 nyingi of course. Nafikiri kama unavyofanya miamala ya kawaida ya M-Pesa au ya Airtel Money, ndivyo muda huo huo huyu bwana anavyoweza kukupa mrejesho. Ukideposit muda huo, ukienda kwenye account yako, unaona tayari pesa kule imeenda. Ukizidraw fast unashangaa pesa yako imeingia. Na pia mfumo alikuwa anatumia Templar ni mfumo mpesi, vigezo vyake ni virahisi, kwa sababu unaweza kudeposit hata dola 1, 2, 3, 5 na ukawithdraw muda wote. Unaweza ukadeposit muda huu na muda huo ukawithdraw. Kwa alikuwa na vigezo, na moja ya kigezo ambacho kilitu attract wengi sisi wa Tanzania kulingana na hali yetu uchumi, ni pamoja na kuwa na ule mfumo wa iPay Africa ambapo unalipa kwa kutumia M-Pesa. Ingawa wengine wana mifumo ya kwa kutumia Bitcoin, mpaka uwe na electronic wallet kama local Bitcoin au blockchain technology. So far ingawa ninaweza ku open hizo account pia za local Bitcoin, hizo electronic wallet ninaweza kuzifungua, lakini inakuwa ni kidogo, kama inakuwa ni long process pale unapotaka ku deposit, kwa sababu mpaka uende kwa wakala kwenye mtandao uanze kununua zile Bitcoin uanze ku deposit, zinakuwa converted automatic na kwa dola. Lakini yeye aliamua kusimplify. Na wengine pia wana ile mifumo ya kadi. Kuna kadi maalum ambayo unafungua kwa shilingi almost nafikiri dola 100, ambaye ni kama 230 hivi, unafungua hiyo inakuwa na support e-money kwenye mifumo kama hiyo. Sasa ikiwa sisi wa Tanzania tuwe wengi, hiyo 200 pia ni moja mtaji wa kuanzia, maana dola 100 ni mtaji kabisa wa kuanzia na ukafanya ukabadilisha maisha yako. Yupo mtu ambaye alianza na dola 100, lakini baada ya muda akatoa shuhuda yake akisema ana milioni zisizopungua 60. Ni mtu ambaye alikuwa anafuata trading system nzuri. Sasa najaribu tu kueleza broker kwa juu kwamba ni vigumu pia kutofautisha, kwa sababu Templar alikuwa akionekana ametoa, anakuwa flexible zaidi na akiwafurahisha wengi zaidi katika eneo hilo la mamala, japo alikuwa na mapungufu machache yakiwemo ya spread ambayo watu walikuwa wakilalamika. Top regulatory bodies ambazo hizi ndio zile body ambazo zinahusika na kuregister wale broker. Kwa mfano kuna United Kingdom, hapo tuna hii iko Uingereza, UK, Financial Conduct Authority PCA and Prudential Regulation Authorities PRA. Hiyo ni bodi ambayo inahusika. Sasa endapo broker wako atakwambia mimi nimesajiliwa katika hiyo kampuni ya Financial Conduct Authority PCA na Prudential Regulatory Authority PRA, basi moja kwa moja utaingia kwenye website husika ya hiyo kampuni, afu ndizeni utajaribu kuangalia jina lake na kuangalia sifa mbalimbali za huyo broker. Jambo lingine, kule Australia kuna Australian Security and Investments Commission ASIC. Pia broker wako unempata, kwa sababu yule broker
atakuwa na details zake pale na atasema mimi nimekuwa regulated katika kampuni fulani ambayo iko Australia, basi moja kwa moja utaenda kwenye hiyo kampuni yako moja kwa moja na utajaribu kuangalia zile sifa ambazo zinatakiwa. Je, umekuwa regulated? Na kama umekuwa regulated, jina yake lipo sawa. Je, yuko active? Ile license yake bado iko active? Pia kuna Switzerland, kuna Swiss Federal Banking Commission SFBC, unaweza kaangalia kama broker wako atadeclare kwamba yeye amesajiliwa hapo. Pia kuna German hapo, kuna Bundescentrum for hilo neno sitalisoma, ukilisoma utatafuta mwenyewe na unaweza kuibua sintofahamu kwenye ulimi. Nafikiri ni neno ambalo liko complicated kidogo, hata nikisema halina mantiki wala halina zao sana. Ni cha msingi ni kuona tu the way lilivyokuwa spelled. Basi ukija Ufaransa, kuna hiyo tunayoiona hapo, Etorit des Marques Financiers. Sasa hiyo ni regulatory ambayo iko kule Ufaransa. Na Canada kuna hiyo hapo, nafikiri ndio inafanana na hiyo, yani nafikiri ndio hiyo sasa in the United States kwa kule Marekani, forex broker should be registered as a future commission merchant FCM with commodity in commodity future trading commission CFTC and NFA members. Hili neno sio commission, ni commodity. Hili neno ni commodity. Nafikiri ni matamshi tu. Ni spelling. Ni namna ilivyoandikwa. Kuna makosa kidogo hapo. The CFTC and NFA were made to protect the public against fraud, manipulation and abusive trading practice. Yeah. Sasa hawa wapo kwa ajili ya kuzuia manipulation yote ambayo yanaweza kufanywa na brokers pindi yule retail trader anapo trade. Sasa hawa broker mara nyingi wapo kwa ajili ya retail traders, wale ambao hawana mitaji mikubwa kama vile benki au mataasisi makubwa ya kifedha kuweza kuingia moja kwa moja kwenye soko la dunia. Huwa yanakusaidia wewe kukuunganisha na broker ambaye ni mzuri na atakayekufanya uweze kutrade bila shaka yoyote. Ni lazima wawe regulated kwa sababu wewe unaweka pesa zako. Ni pesa nyingi sana ambazo watu wanahifadhi kwenye account ya broker. In the United States we use website www.nfa.futures.org/basicnet. Sasa hiyo ni website, ukiingia pale kama broker wako atasema kwamba amekuwa registered kwenye ile eneo, basi utaweza kuona zile criteria kama zinastahili. Sasa nimejaribu ku screenshot hapa hiyo ya Marekani NFA. Sasa ukiingia kwenye website itafunguka kitu cha namna hii. Sasa vitu vya online siku zote, kwa mfano website mbalimbali, ukiwa mzoefu wa kutembelea website mbalimbali, basi utaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani unaweza kufuatilia au ni kwenye menu ipi uingie ili uweze kufahamu menu za kufahamu criteria za huyo broker. Kwa mfano utaingia moja kwa moja kwenye registration na utaenda mwisho siku kuna kitu kama hicho hapo, unaona NFA member approved future commission maker. Kwa hiyo ndo kama nilivyosema hapo awali, hatutaweza kukuelekeza kila kitu. Haya mambo pia yanahitaji uwezo wako binafsi kuweza
kufuatilia hivi vitu. Kwa hiyo swala la kumfuatilia broker wako hapa, swala la kuweza kumfuatilia broker wako katika hii website kutategemea uwezo binafsi pia na kuangalia vile vigezo ambavyo vinavyotakiwa. Cha kwanza unavyotakiwa kuviangalia unapotembea kwenye website, uangalie kama jina la huyo broker wako lipo. Maana unapojisajili kwa broker, unapomtaki broker kama broker, yeye mwenyewe ata declare kwamba amesajiliwa katika kampuni fulani. Sasa kama amesajiliwa katika kampuni fulani, ni jukumu lako wewe kwenda kwenye hiyo kampuni. Je, ipo kweli? Na kama ipo, je, zile criteria anazosema zipo? Zile sifa ndio kitu ambacho tunatembelea his boards. Usichague broker kwa kuangalia mimi nina trade kwa broker fulani kwa sababu unaweka pesa. Fanya research wewe kama wewe. Pia ukiendelea kupekua zaidi, uta search huyo broker kwa kutumia hapo kile ukiangalia, ukienda kwenye basic uta search kwa kutumia ID number au kwa firm name. Basi hapo utaingiza, hapa kuna sehemu ya last name na hapa first name. Hapa pia kuna full name. Basi baada hapo kuna ona hapa nakwambia Forex firm approved. Forex member approved. Introducing broker registered. Kuna vitu vya namna hivi vitakufanya wewe uwe reliable. Kwa mfano hapo tunaweza tukamwona Etaruasa, huyu ndio broker ambaye umemtraki na mwisho siku ukaona criteria zake ziko kwa current status visa. Ziko vizuri. Tukija the United Kingdom UK. Backup of at England, Scotland. Sasa United Kingdom make up at England, Scotland, Wales and Northern Ireland is an island nation in northwestern Europe. Nchi ya Uingereza au tunaposema United Kingdom inaundwa na vinchi vidogo vidogo kama hivyo unavyoweza kuona, ikiwemo England yenyewe na Scotland, kuna Wales, kuna Northern Ireland is an island, hicho ni kisiwa, na vile vile kuna Northwestern Europe ambacho kinapatikana huko. Kwa hiyo hivyo vyote vinatengeneza United Kingdom. Anasema England birthplace and is the home to the capital. Yeah. Hapo sasa England unaweza kusema kama ndio sehemu mama kabisa au ndio mji mama kabisa, na mji wake mkuu ni London. It's a globally influential center of finance and center and culture. Yeah. Sasa ukitaka kufahamu UK kiundani zaidi, basi itabidi uingie kwenye Wikipedia na kuweza kuifuatilia kwamba iko situated na nchi gani na nchi gani katika upande wa south, east, west and so on. Lakini hapa nimejaribu kukupa kama introduction ya UK ni nchi ambayo inaundwa na nini. Sasa Financial Conduct Authority, website ya ukubwa ambaye ukiingia ukitaka kumtraki huyo broker wako ni www.fca.org.uk. utakapoingia hapo itafunguka kitu cha namna hii, Financial Conduct Authority, kama hivyo unavyoona. Basi kila website inapishana kulingana na jinsi ilivyokuwa designed na kulingana na mahitaji ya hiyo system au system yao inayofanya kazi. Sasa utajaribu kumtrack broker wako hapo, utaangalia zile criteria, je, zipo, afu design kile kitu kitakuwa kiko sawa. Basi utakapoingia utakuta ukipekua hiyo website kwa ndani zaidi kuna vitu kama hivi. Utaona kwa mfano ni majina ya broker, nafikiri bila shaka una type business firm. Unaona kuna vitu kama hivi, reference number, authorized. Hapa nasema authorized. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuyafanya hayo yote hayahitaji uwezo mdogo, inabidi uwe mtu mwenye high minded thinking, mtu mwenye fikra za kiwango cha juu sana, na
kama nilivyokwisha kutamka pale awali, ndio maana wengi wanaona forex kama ni scam company. Mimi nisiseme uongo, wa Tanzania tulio wengi ni wavivu katika swala la kujifunza, na uvivu unasababishwa na mtu kutokuandaa mazingira ya kuelewa kitu. Usipoandaa mazingira ya kuelewa kitu, automatically kujifunza kwako kutakuwa ni changamoto. Lakini ukiandaa mazingira ya kuelewa kitu, basi kujifunza ni jambo jepesi tu. Hivyo ndivyo utakavyoweza kumtrack. Unaweza ukaipekua hii website zaidi ya hapa. Mimi nimekupa tu kama taswira tu ya nje, ni kama mwongozo. Hizi ni screenshot na nilizitoa moja kwa moja nikiwa kwenye online. Basi tukienda kule Australia, Australia is a country and continent as well. Sasa hii ni nchi lakini pia ni bara, kama vile tunaweza kufahamu, limezingirwa na bahari ya Hindi na Pacific. Sasa it is major cities ni Sydney, Brisbane, Melbourne, Perth, Adelaide, Coastal. Sasa hichi ni kisiwa hichi ni kisiwa vilevile, na vilevile tunaweza kusema kwamba ni nchi na pia ni bara, kwa sababu tunaposema kisiwa ni kisiwa kikubwa sana ambacho kimezingirwa. Hichi kimezingirwa na maji. Sasa kimezingirwa na bahari ya Hindi na vilevile na bahari ya Pacific. Kwa kuwa ni kisiwa ambacho ni kikubwa sana, kikatoka kwenye kikapoteza zamani ya kuita kisiwa, kwa hiyo kikahamia kwenye nchi na vile vile ni bara. Ambaye mji wake mkubwa ni Sydney. Na pia kuna session ambayo inaitwa Sydney, kama tulishajifunza kule. Sasa it is capital, mji wake mkubwa ni Canberra, ambayo ni kisiwa. Sasa tunaposema capital hapa, capital ni hii Canberra. Nafikiri hapa ni katika namna ya kuandika. Sasa ngoja tu nirekebishe makosa kwa kuelezea. Capital ambaye mji wake mkubwa ndio hiyo Canberra, sio Canberra, ni Canberra. Alafu currency yake ni Australian dollar. Audi ndio ile unaona, ni Audi. Sasa website yao kubwa ni Australian Security and Investment Commission. Ukiingia kwenye hii hapa asic.gov.au, basi itafunguka peji ya namna hii. Ikishafunguka hii, ndipo hapa utakuwa una uwezo wa kumtraki huyo broker wako na kuangalia criteria zake kama zitakuwa ziko sawa. Hii ni screenshot website nikiwa kwenye online. Na haya yote ni kutaka kujaribu kukupa wewe mwongozo wa kuweza kumtrack huyo broker pindi utakapokuwa unahitaji kumtrack. Sasa huu ni kama mwongozo. Niliogopa kusema kuchambua sana, vinginevyo hii video nikisema nichambue itaenda labda kwa muda masaa 10. Sasa video kuangalia masaa 10 hiyo itakuwa ni season. Basi nimejaribu kuweka mafunzo haya ya forex katika muda huu. Nafikiri hichi kitu ambacho umejifunza humu na unachojifunza humu kina uzito mkubwa, na yumkini ungegaramikia hata shilingi 800 au ngapi, lakini mimi nimekufanyia hivi kwa gharama ndogo kabisa. Na nikwambie tu kitu ambacho unachojifunza hapo, hata tungekutana physically ungejifunza hivyo hivyo. Hakuna namna nyingine yoyote ya kuweza kujifunza katika staili hiyo, kwa sababu hatutafundishana kwa mfumo wa document tukiwa mezani. Tunawasha laptop na tutakuwa tunaelezea katika mfumo huo. Kwa hiyo video ni issues za kikompyuta huwa zinafundishwa sana katika mfumo wa video, kwa sababu ndio maeneo yake. Yeah. Ukiendelea kuipekua hiyo website kwa undani zaidi, utaona vitu vingi kama hivyo. Kama hapa nakwambia name or number select, unaona. Kwa hiyo hapa ni utajaribu kumtafuta huyo mtu kwa undani zaidi. Sasa hapa ndio pale ninaposema kwamba uwezo binafsi wa kuweza kucheza na website unatakiwa. Kitu kingine, kampuni zingine zinapatikana kule Belize. Belize ni is a nation
of the eastern coast of Central America with the Caribbean Sea shoreline. Huu ni mji ambao unaweza kusema na unapatikana huko eastern coast of Central America, upande wa mashariki wa huko Marekani tuseme, ambaye imepakana na bahari ya Caribbean katika niseme siyo ni ufukwe shorelines. Sasa capital mji wake mkubwa ni Belmopan na currency yake ni Belize dollar na lugha inayotumika hapo ni Kihispania na official language pia ni Kiingereza. International Financial Service Commission, hii ndio website yao kubwa, www.ifsc.gov.bz. utavisit kwenye hiyo website, vile vile utaenda kwenye sehemu pale paandikwa licensed service providers and make sure that his license is still active or expired. Hapa ukija kuingia kwenye website ambayo ni screenshot, utaona kitu cha namna hii. Utakuja hapa pameandikwa licensed service providers, utakuja utaangalia, je, license yake ipo na jina lake je lipo, na kama hiyo license ipo je is it still active or expired, yeah, and so on. Na kitu kingine ni Cyprus. Cyprus pia ni the Republic of Cyprus, hiyo ni nchi, occupies the southern part of the island of Cyprus, is in the eastern Mediterranean. Sasa eastern Mediterranean, upande wa mashariki wa hii bahari ya Mediterania, kuna hako kanchi kanakoitwa Cyprus. Sasa ukitaka kufahamu Cyprus kiundani zaidi, ni jukumu lako binafsi kuingia kwenye www.wikipedia.com na ukaingiza kitu, utafahamu mengi zaidi kulikoni hivi ninavyoeleza, au utafahamu mengi zaidi kuhusiana na Cyprus. The Cyprus Security and Exchange Commission, hiyo hapo SASEC, na website yao kubwa ni hii hapa sasec.gov.cy. basi ukiklik hapo kwenye browser yako, basi itafunguka kitu cha namna hii. Basi baada hapo utajaribu kufuatilia sifa za huyo broker. Nafikiri mengi yatahitaji uwezo wako ziada na utahitaji pia msaada, mtu wa kuassist kama haya mambo kwako yatakuwa ni magumu. Katika upande wa kutaka kumtrack yule broker yuko vipi na kukufungulia hata account, then haya mambo ni mepesi sana pale unapojituma wewe mwenyewe na unapohusisha watu waaminifu, basi wanakuassist. Sasa yako mambo ya msingi ambayo ya kuangalia pindi unapotaka kuandaa au kumchagua broker. Jambo la kwanza ndio hilo, uhakikishe kwamba broker wako amekuwa regulated. Hilo jambo la msingi la kwanza kabisa ambalo unatakiwa ulifahamu. Kama amekuwa regulated, basi kitu cha kwanza uhakiki kwamba amekuwa regulated. Akishakuwa regulated, ndo unaingia kwenye vitu vingine, transaction cost, miamala yake yeye, ana unapofanya muamala ana charge kiasi gani, je ni mikubwa sana kiasi kwamba unaona haikuvutii au inapelekea kwamba kiasi chako kingi cha pesa ambacho na trade kinakuwa na transaction kubwa. Jambo lingine ni minimum deposit, kiasi cha chini ambacho wewe au yule broker wako anaofa, ambacho anakuruhusu deposit kwenye account yake. Kuna template nilivyosema, yeye mpaka dola 1 2 3, sijajua kama baadaye atabadilisha criteria baada ya kuwa registered,
lakini mpaka sasa dola 2 3 mpaka 4 mpaka 10 watu wana deposit. Lakini mwingine anaweza akakuwekea condition, kiwango cha chini ni dola 50, wengine 100, wengine 200, wengine 500, wengine dola 1000, wengine mpaka dola 10,000. Hiyo inategemea na broker unayomchagua. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukiangalie kwa haraka haraka ni deposits and withdraw, means of deposit and withdraw. Kwanza uangalie njia anatumia mfumo gani kuweza kudeposit. Inawezekana huo mfumo kwako ni changamoto kidogo kulingana na hali yako ya uchumi. Na je, unapo deposit salio linafika kwa wakati kule? Na kama linafika kwa wakati, je, na unapo withdraw, je, muamala unachelewa kukufikia? Basi ni vitu ambavyo vya kuangalia. Sasa utajuaje wewe kwa mara ya kwanza kabisa? Hili ni swala msingi sana, unapaswa ujiulize wewe kwa mara ya kwanza kabisa unataka ujiunge na huyo broker kwenye upande wa withdraw, kwa sababu ume withdraw wapi wakati ndo kwanza unajiunga? Kitu ambacho utaweza kugundua unapojiunga kwa huyo mtu, unapotembelea kwa huyo broker kwenye huyo website, ukaenda kujua pale chini patakuwa na comment za matrader mbalimbali ambao walikwisha jiunga kwake. Wana comment nini? Utakuta wanalamika, au mtu ana tabia hii. Hapo kupitia hapo utakuwa unafahamu kwamba huyu mtu ana matatizo ya 1, 2, 3, kwa sababu wale watu wanalalamika ni watu pia wenye ufahamu na wametangulia kuvifahamu hivyo vitu, na ndio maana unaona wamesha experience. Kwa hiyo kupitia wale, wewe unaweza ukaona kupitia comment zao, unaweza ukachuja ukajua huyu broker ana tabia 1, 2, 3, huyu broker ana manipulation ya hivi na hivi na hivi. Kwa broker mzuri, kwa kawaida anakuwa na vigezo vya withdraw kwa muda mara nyingi usizidi siku 3. Ndani ya siku 3 unakuwa umeshapata pesa yako kwenye account, kwa inategemea na miss utakayokuwa unaitumia. Ya moja kwa moja tuje tuangalie kigezo kingine cha execution or slippage. Tunaposema execution or slippage, hapa ni upande wa ile spread. Je, kuna ile bei ambayo wewe umekuwa kwenye platform ambayo hiyo platform amekupa broker. Broker huyo ndio akakupatia hiyo platform, ulidownload kupitia nani website yake. Ukaangalia ukaona sasa spread iko hivi, labda ni 0.8 ambaye ni current spread kwa muda huo. Wewe unaiona hiyo spread ni ndogo, lakini sasa kitendo cha kuja kuplace order na kuingia sokoni unakuta imemove mpaka spread imekuwa 1.7, kiasi kwamba imekuwa ni kubwa sana. Sasa hiyo pia ni hiyo variation iliyoweza kujitokeza hapo, inakuwa ni inaleta shaka kidogo kwa huyo broker, anaonekana ana manipulation pia. Japo anaweza akakuruhusu kwa withdraw pesa zako nini, lakini kupitia hizo spread na unapoingia sokoni, kila unapoingia sokoni yeye tayari anakuwa ameshachukua nini, faida yake. Kwa hiyo anakuwa ana kunyonya kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo hivyo pia ni vitu vya msingi kuangalia. Jambo la tatu, jambo lingine ni trading platform. Hiyo trading platform ni kwa lugha nyepesi ilizoeleka ni programu ambayo unaitumia wewe kufanyia hiyo biashara. Kama nilivyokuambia kule kwenye video yangu ya mwanzo kabisa ya concept ya forex, ni nilishagusia kitu cha namna hiyo kwamba platform kama platform ni moja ya vitu ambavyo vinahitajika katika kutrade. Kwa mfano, unafungua account kwa broker ili ya kudeposit na withdraw, lakini pia unakuwa na account nyingine kwa broker, password na username kwa ajili ya kulogi ili kuingia kwenye platform. Sasa hiyo platform ndio ambayo huyo broker wako unatakiwa ujue kwamba ni platform ipi. Ziko platform za aina nyingi, kuna zingine ambazo hujawahi kuzitumia hata mara moja na kuna zingine ambazo umewahi kuzitumia. Kwa mimi binafsi natumia MetaTrader 4 na hata MetaTrader 5 pia ninaweza kutumia japo situmii. Hizo zote mbili nina uwezo wa kuzihandle na ninazifahamu kwa kiasi changu. Lakini sasa kama utakutana na broker mwingine akawa na platform ya kutrade tofauti na hiyo, itakuwa ngumu, kwa sababu unapofanya technical analysis kuna mambo kibao unatakiwa ucheze nayo, kuna michoro kibao unatakiwa ichore mbele. Sasa umekutana na platform mpya, ule muda wa kuanza kujifunza tena zile features ambazo zinapatikana kwenye platform inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo platform au trading platform ni jambo la msingi sana kuweza kuliangalia. Pia unapochagua broker unatakiwa angalia kitu kinachoitwa product and service. Hapa product and service, hapa
aina ya akaunti ambazo anaziofa yule mtu. Kuna akaunti nyingi nyingi ambazo yule broker anaziofa. Inawezekana kuna masuala mengine ya account management, unaona. Unakuta broker mwingine hana hicho kitu, broker mwingine anazo. Kwa hiyo hiyo pia ni jambo la kuangalia akaunti pamoja na zile service anazotoa. Kwa mfano anakupa nini? Kuna bonus unazipata pindi unapomuunga mtu mwingine, unaposambaza hiyo linki ya kwake kwa trader mwingine anataka kujoin kwenye biashara ya forex. Je, kuna privilege yoyote ambayo unapata pale? Je, ana offer service gani? Kwa ni vitu ambavyo anatakiwa vi offer kwako, na wewe pia unatakiwa uviangalie. Kuna kitu kinaitwa customer service. Sasa customer service, nafikiri katika lugha kawaida tu tunapowasiliana mitandao ya simu, umekosea kutuma namba ya M-Pesa, basi moja kwa moja unawapigia customer service na wanakusaidia. Sasa hali kadhalika ndivyo ilivyo, umefanya muamala ukakosea baadhi ya vitu vya msingi ikasababisha ile pesa isiende kwa broker usika. Sasa namna ya kuweza kufanya mawasiliano na kuweza kufanya reversal ya ule muamala uliofanya, hiyo pia ni jambo la msingi sana. Sasa unaweza ukajikuta umekosea muamala wa kudeposit, na ulikuwa umedeposit muda huu tunapoongea, unajaribu kuwasiliana na ule mtu pale wa customer care ambaye anapatikana kwenye platform, kwenye account ya huyo broker wako, lakini hajibu kwa wakati. Anajibu, anakuja kujibu baada ya masaa 6 au mangapi, kitu ambacho atakiwa akusaidie papo kwa papo, kwa sababu hii biashara inahusisha pesa na mazingira yake ya pesa yanahitaji usalama wa hali ya juu. Na ndipo watu wenye uelewa duni kuhusiana na forex wanajaribu kusema kwamba forex ni scam, kulingana na changamoto za kwenye mtandao. Watu wanachukulia mtandao ni kitu ambacho kile kinachofanyika mle kwamba ni kitu ambacho hakiko sawa. Hata katika biashara za kawaida za zinazohusisha physical existence, yani wewe unaonekana dukani pale unauza, unaona nafsi yako inaonekana iko same fulani, wewe ni rubani unaonekana kabisa kwenye uwanja wa ndege. Sasa hii ni business ambayo iko katika high level au iko advanced zaidi. Kwa hiyo kiwango cha fikra hakitakiwi kibakie pale pale, kinatakiwa kihame kutoka kwenye position ilipo ya mazoea ya kawaida, kiendane na aina biashara unayoirani, kwamba hii biashara ina masharti gani. Wewe unaposema biashara ni scam, lakini wako watu wana utajiri ambao ni mkubwa na wamefanya mambo makubwa. Wako wengine wakina Ontario walikuwa wanafanya biashara zingine pamoja na liwekeza zaidi kwenye kilimo, lakini baadaye akasitisha kote akaamua kufanya forex baada ya kuona ndio biashara pekee. Pia kuna kitu kinaitwa interest rate, kiwango cha riba pia kinatakiwa ukiangalia. Je, huyu broker wako ana offer riba? Kwa sababu unapofungua account kwake, kuna wakati anatumia pesa zako na yeye kuwapa bonus watu wengine au kuwapa privilege watu wengine. Sasa kwa lugha nyepesi nasema kwamba huwa na yeye anaifanyia biashara. Sasa anapofanyia biashara kwa kawaida ya stock market au biashara hizi kwenye masoko ya hisa, unatakiwa upate na wewe huyo. Kwa hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo wewe unatakiwa uvizingatie wakati wa kufanya analysis unapotaka kumchagua broker. Mimi nimekupa kama picha, kama mwongozo, na nafikiri nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, na sio mwisho tu wa kuelekeza, bado ninaendelea kujifunza na kupitia mawasiliano utaendelea kuniuliza maswali mengi zaidi kuhusiana na hii. Lakini zaidi ya yote nikwambie, video hii inauzwa, na inapouzwa kuna advantage zaidi. Hata kama nikaitupea hii yote kwenye YouTube, ni tofauti na wewe kuja kutoa 50,000 yako kuja kununua video nzima ikiwa imeungwa vile vipande vyote, na kupata vitabu visivyopungua 10, na kupata signal offer kwa muda mwezi mzima. Kama hautaziamini sana, utazifanyia kwenye demo account, na ukiziona kama signal zangu zinafanya vizuri, alafu ndizeni ili kwamba msimu unaofuata uendelee kulipia signal kwa mwezi mzima kwa 50,000. Signal utakayo kuzia kwa hiyo 50,000 inategemea, ukiwa na mtaji wa dola 100 unaweza kurudisha pesa yako kwa muda hata siku 2 tu, kitu ambacho nimehakika nacho kabisa, maana signal zangu zinafanya vizuri.
Basi tuendelee tena. Among of brokers, sasa broker wako wengi, mamia ma brokers wako wengi, wengi sana wako. Sasa hapa nimekuchagulia hawa broker maarufu ambao wako hapa, ambaye ni wakubwa wako kabisa, regulated, na ujaribu kuwaona tu kama sample. Hata kama utataka kwa track wewe ambaye ndio unaanza, basi unaweza ukaanza na hawa. Pia kuna huyo template ambayo yupo, ambaye hapa sitamtaja. Sasa hapa kuna DXIM. DXIM ni broker, na ili broker aweze kuwa reliable zaidi, huwa kuna kitu ambacho anadhamini. Kwa mfano hapa kuna Usain Bolt, huyu anadhamini ni sponsor wa haya mashindano. Nafikiri hii ni kampuni, hii ni kitu kingine ambacho huyu DXIM huwa anadhamini. Huyu kuna huyu hapa iMarkets Life, huyu hapo sijaona nani yake, lakini kuna huyu Insta Forex, yeye ana ushirikiano pia na klabu ya Liverpool, na wanapofanya hivi wanaongeza thamani zaidi kwenye nani, na wanaongeza ile trustful zaidi kwenye nani yao, wanaongeza trust. Sasa kuna FCM, huyu na yeye hapa ni Samara, anadhamini hii, nafikiri ni mashindano ya michezo ya mbio za magari, kitu kama hicho, anadhamini kwenye hiyo kitu. Pia kuna huyu Hot Forex. Sasa nimuelezee tu huyu Forex team. Hiyo Forex team yeye anatawi hapa Nigeria, anatawi liko Nigeria. Kwa hiyo ni hao wako regulated, ni baadhi ya tu mabroka. Wewe unaweza kutafuta mabroka wengi wako zaidi. Kwa hiyo ni jukumu lako kuweza kutafuta yupi broka mzuri. Basi nafikiri mpaka hapo kipengele hichi cha broker utakuwa tayari umeshanielewa kwamba nini maana broker ambaye yuko regulated. Baada ya kuangalia clip nyingi na video vingi vilivyopita, sasa kuna hii video pia nayo ni ya msingi sana ya kuiangalia, ya terminologies. Ni vyema kutambua baadhi ya misamiati iliyotumika kwenye biashara ya forex. Misamiati ni mingi sana, lakini kuna ile ambayo inapaswa kabisa kuifahamu, ambayo hatuwezi tukafanya chochote, lazima tuifahamu, ambayo itatusaidia kuwa uelewa zaidi pindi tunapofanya hii biashara ya forex. Forex terminologies. What is forex terminologies? Kama nilivyokwisha kusema, ni msamiati. Kwanza tukianza na hii spot market. Spot market ni kitu cha namna gani? Anakuambia is any market that deal in the current price of financial instruments. Market huwa tumezoea ni soko, na spot kama spot ni maana yake ni fedha. Maana spot ni fedha, au tunaweza kusema ni fedha taslimu. Lakini sasa spot market kwa jumla yake ni kitu gani? Is any market that deal in the current price. Ni soko lolote linalodili na bei iliyoko sokoni muda huu. Sasa hichi ndio tunachosema. Sasa kwenye ile fluctuation inapotokea kwenye graph lako, tunaposema fluctuation, kupanda na kushuka kwa thamani ya fedha, unaona, ndipo tunaweza tukasema kwamba spot market. Kwa hiyo tunaweza kusema biashara hii ya forex ni jina lingine, pia tunaweza kusema ni spot market, kwa sababu forex market ndio tunaweza kusema ni hiyo spot market. Uhusiano wake ni wa karibu sana, kwa sababu ni hali ya kupanda na kushuka kwa thamani ya fedha kwa muda huo. Na tunaposema current price ni bei ya muda huo ambayo iko sokoni, lakini huwa hai stagnant, inapanda na inashuka. Sasa msamiati mwingine ni the
forex market. Anasema the forex market OTC, OTC market is by for the biggest and most popular financial market in the world. Sasa kulingana na ule ukubwa wa soko hili la forex la foreign exchange ambayo inakuwa traded kiduniani. Sasa by large number of individual and organization, kwamba wako watu wale ma retail traders, makampuni ya kifedha, taasisi mbalimbali za kifedha na mashirika mbalimbali, mabanki nini yanakuwa yana trade, hiyo ndio tunasema the forex market o OTC, ni kulingana na ule ukubwa wa ile market yenyewe ilivyo. Sasa leverage, sasa tunapokuja kwenye msamiati mwingine wa leverage, hii leverage ni unit. Tunaposema unit maana yake ni mtaji. Ndio maana baadaye unasikia mtu anasema ame over leverage, maana yake ameweka lot size kubwa ambayo haiendani na ule mtaji wake ambaye uko kitaalamu zaidi. Unaona? Na leverage kwa tafsiri nyepesi tunaweza tukasema hiyo ni ratio kati ya mtaji wako, na pia leverage ni kile kiasi cha fedha ambacho broker wako anakupa ili uweze kuingia kwenye soko la dunia kulingana na lot size inayokubalika. Kwa mfano ukiweka lot size ya 100, hiyo lot size ukiwa na unit 100, maana yake mtaji wa 100 uwezi ukaweka hata mini lot size, lakini kwa kupitia leverage ambayo unapewa na broker, nitakuja nifafanue zaidi, inakuwezesha wewe kuweka lot size hata ya 100 na hata standard lot size. Pale ninaposema inakuwezesha wewe kuweka lot size ya mtaji wa 100, sio lot size ya 100 unapokuwa na mtaji wa 100, na hata standard lot size labda ya 1 unaweza ukaweka pia unapokuwa na dola 100. Lakini hiyo ni hatari isiyoelezeka, kwa sababu kuchoma account nafikiri dakika 5 zinaweza zisifike kama market itakuwa imeenda tofauti na wewe, kwa sababu unapoweka lot size ya standard lot size ya 100 ya 1, maana yake pipu moja tu unakuwa umegeni dola 10 au unaruza dola 10 kama grafu itakuwa limeenda against your analysis. Sasa hapo nilikuwa najaribu tu kufafanua kwamba leverage kazi yake ni kuwa na ule uwezo kuzungusha, kuweka lot size ya mtaji mkubwa ambapo pale ulikuwa hauna uwezo huo, na huo uwezo anakuwezesha ni broker, ndio anakukopesha ile pesa ambayo inakufanya wewe unapokuwa kwenye market mtaji wako labda ulikuwa kuruhusu uweke lot size ya 0.01, unajikuta unaweka hata lot size ya 0.05. hiyo ni kwa sababu ya offer ya leverage ambayo anakupatia nani, yule broker. Tuje kwenye hiyo definition ambayo nimeandika, anasema hivi: in forex market, in forex trading, a small margin deposit can control a much larger total contract value. Yes, nafikiri maelezo mengi nimeshaeleza kwamba ule mtaji mdogo unaoweka ambaye margin call yake, yani ile margin ile ni ndogo kabisa ambayo unatakiwa urani katika lot size ndogo, lakini inakufanya una control kana kwamba umeweka dola 100, lakini nakufanya una control kana kwamba umeweka dola 5000, ni kwa sababu ya ile offer ya leverage ambayo anayokupa yule broker. Na hiyo leverage inakuwa katika ratio. Leverage given the trader ability to make nice profit and at the same time keep risk capital to a minimum. Example. Sasa hii leverage inakusaidia wewe trader, retail trader, kuwa na uwezo wa kupata faida nzuri, kwa sababu unalazimika kuweka lot size kubwa. Lot size ndio kipimo cha kufaida na kipimo cha hasara kwa pipu moja. Kwa kupitia lot size unaweza ukaingia sokoni kwa kitendo cha dakika 5. Ashumu mtu anaingiza lot size ya 100. Ana mtaji mkubwa, anaweka lot size ya 100. Lot size ya 100 maana yake grafu likimove pipu moja umeshatengeneza dola 1000. Sasa kitendo cha kumove pipu moja maana yake ni kitendo cha dakika 5 nyingi. Kama fluctuation itakuwa nzuri, dakika 5 nyingi au dakika 3 tano, unajikuta umeshatengeneza dola 1000. Lakini hali kadhalika ukiweka lot size ya 0.01, ile ya kwanza kabisa kuanzia pale chini ambayo ni micro lot size, utajikuta hapo ndo sana una ka point tu
kasenti 10 tu kwa hiyo pipu moja. Unaona? Kwa hiyo ni jinsi gani unavyoweza kuelewa hiyo lot size inavyofanya kazi. Lot size na pipu ni vitu ambavyo vinakufanya wewe unachagua upate faida kiasi gani na uruzi kiasi gani. Sasa anasema hivi, pia inakufanya keep risk capital to a minimum. Yeah. Example, ratio inaweza kawa ni 200 kwa 1. Au 1 kwa 200. Manake ni tuchukue hii 1 kwa 200. Manake ukiweka dola 1 unahesabika kana kwamba unakuwa na uwezo wa dola 200. Ukiweka dola 2 unahesabika unakuwa na uwezo wa dola 400. Ndio maana hiyo ratio ninavyosema hivyo. Kwa hiyo ukiweka dola zako 50. Ukiweka dola zako 50, manake unakuwa unachukua 50 mara 200. Ni hesabu ya kawaida ile jibu utakalolipata hapo. Huo mtaji utakayopata hapo ndiye utakayokufanya uweze kurani. Inakupa vigezo vya kuweza kurani. Sawa sana mtaji wenye ukubwa huo wa 50 mara 200. Manake zinakuwa ni kama dola, inakuwa ni kama dola ngapi? 50 mara 200. Ni kama dola 10,000 nafikiri. Yeah. Nafikiri inakuwa ni kama dola 10,000. No, 10,000 au 5,000. Ni kama dola 10,000 ya. Kwa hiyo ukiweka dola zako 50 unakuwa na rani mtaji sasa na dola 10,000. Kitu kingine, kuna hichi kitu kinaitwa high liquidity. High liquidity manake ni ule ujazo mkubwa wa mtaji, kwa mfano ile trillion 5.3 ambayo inakuwa traded per day au traded a day, ile tunasema ni liquid, very enormous liquid. Forex market ni biashara ambayo yenye high liquid ukilinganisha na biashara nyingine yoyote. Forex market is so enormous, it is also extremely liquid. Ni biashara kubwa na pia ina mtaji mkubwa ile kithili. Pia kuna msamiati mwingine, life or, hapo amesema real account. Hapo ni real account. Hii ndio ile account yako halisi, sio demo account ambayo ni ile account yako ya mazoezi ambayo unafanya mazoezi ya kutengeneza trading system. Hii ni ile account yako halisi ambayo utakuwa unaifanyia kazi, na faida utakayopata hapo ni halisi itakayofanya uendeshe maisha yako, na hasara utakayopata hapo ni hasara halisi ambayo itakufanya ikosti maisha yako. Ndio maana ya live account. This is an account of forex trading which you deposit real money, not demo account. Yeah. Kwa hii ni ile account yako ambayo unafungua kwa broker na kuweka pesa yako halisi kwa ajili ya kufanyia trading, na wala sio demo account. Pia kuna kitu kingine kinaitwa bid. Neno la kawaida bid ni jitihada. Tunaweza kusema ni jitihada, lakini hebu tuangalie jinsi lilivyotumika. Kiingereza kina tabia kucheza kulingana na mazingira. Bid is the price at which the dealer is willing to buy the base currency in exchange for the quota currency. This means that the bid is the price at which you will sell. Kwa hiyo kuna ask na bid. Kwa hiyo jinsi ilivyotumika hapo, bid kama bid ni ile bei ambayo iko sokoni muda huo ya kununulia, ya kuuza. Ni inaitwa bid. Na kinimeteke ni ask, ni ile bei iko kwa ajili ya kubai. Ask ni kubai. Kwa hiyo bid ni kuseli na ask ni kubai. Tutakuja tu utaona kwenye platform feature hiyo, tutakapofika huo muda kuelezea hiyo platform nitakwambia hiyo bid uliyokuwa unaiona kule ndio hii, na hapo ndipo kuna kile kitu kinaitwa spread. Na hiyo spread ndio ile ule tofauti wa bei ya kuuzia na ya kununulia.
ambayo ndio broker, yeye ndio msosi wake huko hapo. Maana kiasi kwamba yeye ukiplace order yako tutayari lazima uanze na loss, kwa sababu broker kama broker anakuwa ameshachukua faida yake. Najua wengi inawezekana wangekuwa na maswali, huyu broker anapata anapataje faida? Broker anapata faida kupitia spread, ule tofauti wa bid na ask, bei ya kuuzia na bei ya kununulia, ndio broker anaweza kupata faida pale. Na pia anapata faida kupitia commission, na pia anapata faida kupitia transaction charge. Kwa hiyo ni vitu vinamnyo pale unapolaza order, broker ana tabia ya kucharge commission. Commission inategemea broker moja na mwingine, na kuna broker wengine hawana commission. Sasa tunaposema bid, is the price at which the dealer ni broker is willing to buy. Dealer ni broker, au unaweza kusema kwa upande mwingine ni trader pia, hilo neno linapana huo, yule ambaye anafanya is willing to buy the base currency, kwa mfano euro USD, euro ni base currency, in exchange for the quarter currency. Exchange manake ana sell, anapo buy euro USD pale anakuwa amebuy euro, na vile vile anakuwa amesell USD. Sasa this means that the bid is the price at which you will sell. Yeah. Zingatia kwamba the bid price is always lower than the asking price. Sasa tunakuja hapa, the ask is the price at which the dealer willing the base currency in exchange rate for the quarter currency. The spread is the difference between the bids and the ask price. Kwa kama nilivyokuelekeza hapo, hiyo spread kama spread ni ule tofauti wa bei ya kununulia na bei ya kuuzia. Nafikiri nishaielezea hapo kwenye hiyo pointi ya bids hapo juu. Na pia vile vile kuna hiyo ask is the price at which the dealer will sell the base currency and exchange for the quarter currency. This means the ask is the price at which you will buy. Yeah. Pia kuna misamiati mingine kama vile gross currency. Hii hapo ni gross currency. Frequently carry a higher transaction cost. Nafikiri hapo ni cost, ni masuala ya spelling. Siku zote hiyo inachukua transaction cost kubwa sana. Kuna kitu kinaitwa margin. Margin is an account that you open with a forex broker that you must deposit a minimum amount with that broker. Sasa vile vigezo ambavyo yule broker wako atakuwa amekupa kwa ajili ya deposit kile kiwango cha chini ndio kinaitwa margin. Yule mtaji wako unaitwa margin. Ndio kama hivyo unaweza kuona. Example, kuna main account trade, main lot hiyo hapo. Broker may offer hiyo. So you need to find only 50 here. So you need to find only $50. Ili uweze kurani mtaji wa dola 10,000. Ndio kama nilivyoeleza kule. Ukitafuta mtaji wa dola, ukiweka dola 50 kwa hii ratio ya 1:2, manake ndio kama vile nilivyokuisha kueleza kule, utachukua hii mara 200 ndio utakuwa na uwezo wa kurani sana sana mtu mwenye mtaji wa dola 10,000. Kwa utakuwa na uwezo ku place lot size
kulingana na hii capital bila shida kwa dola hizo 50. Pia kuna kitu kinaitwa margin call. Margin call, when your broker notifies you that your margin deposit have fallen below the minimum requirement level. Sasa hapa inakuwa hivi. Unapofanya analysis yako, unapo place order yako, ile order yako ikaenda against your analysis, manake unakuwa uko kwenye losi, umedeposit dola zako, let's say niseme dola zako 20. Sasa graph limeenda against na wewe kulingana na lot size uliyoweka, kiasi kwamba umekula losi ya 10, losi ya 15. Ikishafika kwenye losi ya 17 au 18 au 16, huyu broker anaanza kukutumia ujumbe kwenye simu yako. Maana unapofungua account kwa broker, zile fomu unazojaza utaingiza namba za simu, anakutumia kwenye simu yako, anakwambia account yako imefikia kiwango cha chini, yani kimefeli, yani mtaji wako unaelekea kuisha. Maana yake pale account mbako unapopata ile ujumbe, hesabu umeshaunguza account kwa 97% nafikiri, una 3% tu za kunusuru account yako. Kwa mpaka pale inakuwa ni hali mbaya. Kwa anakupa notification. Na nini maana anakupa ule ujumbe? Anakupa ule ujumbe kana kwamba ukaenda kujua nini kinaendelea sokoni muda huo, na usipofunga, maana anakupa ujumbe akitarajia kwamba utafunga. Na usipofunga, anafunga yeye mwenyewe. Na kwa nini anafunga yeye mwenyewe? Anaogopa kutengeneza negative kwenye account yako. Maana the way unavyozidi kula losi, ingepangekuwa na uwezekano wa kutengeneza negative. Sasa ukitengeneza negative, utakapokuja kudeposit pesa, utakuta zile pesa zinafanyaje? Zinafyekwa, zinalipa kwanza ile deni ambalo limefikia pale. Lakini sasa ukishatengeneza account yako ikawa na negative, utasubutu tena kuingiza hela yako hapo? Maana yake utakachofanya, utafungua account nyingine, kitu ambacho wao waliona kama ni changamoto, na ndio maana wanafunga wao wenyewe. Unashanga tunasema account imeungua, alifunga ni nani? Ni broker. Balance. Balance ni nini? Is an amount of money that you have deposited to your broker account special for trading. Hii balance ni ile pesa ambayo umewekeza kwa broker wako kwa ajili ya kufanya trading. Na hii balance inaweza kuongezeka na kupungua kadri unavyozidi kufanya trading, unavyopata faida au hasara kwenye platform yako. Unapofanya trading, kitendo cha kuplace order tu pale unapoanza na losi, basi ukisema ukifunga na ile losi, balance yako itapungua, na balance yako itaonekana mpaka pale utakapofunga order yako baada ya kufanya trading. Kama ulikuwa kwenye faida, ukifunga na order yako, ile equity yako uliyofungia ndio inakuwa nini? Faida. Ndio inakuwa inaongeza balance kule. Na kama ilikuwa ni losi, inaenda inapunguza kule kwenye balance. Sasa also when you had started trading, your balance may increase or decrease when you close your trading. Basi unaweza kuongeza balance yako au ukapunguza balance yako. Utaongeza balance yako kama ile order yako uliyofunga ulikuwa kwenye faida, au utapunguza kama ile order yako uliyofunga itakuwa kwenye hasara. Sasa kuna kitu tunakiita equity. Hii equity nini? Equity is a dynamic balance when you open a trade. Sasa hichi kitu unatakiwa ukifahamu na utakuja ukione. Na kwenye nafikiri pale kwenye tutakapocheza na platform features, tutajaribu kuvielezea hivi vyote ili uweze kuelewa. Na nafikiri hile platform features itakuwa ni tutorial ya msingi sana kwako. Unaona, unapofungua order yako inapokuwa kwenye market mda huo, kumbuka balance yako itakuwa inaenda sambamba na ile fluctuation. Kama fluctuation inaenda kwenye upande wako wa analysis uliyofanya, maana yake unakuwa uko kwenye profit, hali kadhalika equity yako itakuwa inaongezeka. Lakini balance yako ya awali itakuwa imestiki vile vile. Ikishuka, equity yako inakuwa inapungua. Kwa hiyo utakapofunga equity yako, kama utafunga ikiwa imeongezeka, maana yake ukiwa kwenye faida, ndipo balance yako kule inaongezeka. Ndio hicho ninachokisemea sasa. Na kama utakuja ufunge ikiwa kwenye equity yako pa panakuwa pamepungua,
ikuti yako itakuwa imepungua, basi effect hiyo hiyo itaenda itaathiri kule kwenye balance yako. Si unakuwa umetoka sokoni, sokoni unapoingia kuna kugeni na kuluzi. Sasa manake kama ikuti yako imepungua, manake utakuwa umeluzi, balance yako lazima ipungue, manake ni hasara umepata kwa siku hiyo, au tidio lingi imekupatia hasara. Lakini kama balance yako ikuti yako itakuwa imeongezeka, ukiclose order yako na balance yako ile inakuwa inaongezeka. Nafikiri hivyo ni vitu ambavyo viko smooth, nywa zile wala havina shida sana. You close a trade with profit, your balance will increase, and if you close with loss, your balance will decrease. Nafikiri hizi notes nimeziandika kwa makini mkubwa, ambazo zitakusaidia wewe. Kuna kitu kingine tunakiita volatility au hushpo. Jamani, volatility tumesha discuss sana. Volatility ni ile hali ya soko kutengeneza rapid massive move during the major news. Pale news inapokuwa released, panatokea na news, panatokea na kupanda kwa haraka na kushuka kwa haraka, massive move. Sasa nasema very rapid massive movement during major news release and economic report release, the market can swing. Soko au fluctuation yako au momentum ya price inaweza kaswim umbali wa pipu 20 hadi 50. Samani, haya ni matamshi, hapa ni pips, ni nani, ni masuala ya spelling check. Hapa ni pips, sio pepsin. Mimi nilifreme kazi nikapeleka sehemu ikachapa, maana huwezi kufanya kazi zote wewe mwenyewe. Na katika kuhariri pia unaweza kuhariri, lakini sio vitu vyote. Lakini ni it is the perfect moment to make a correction. Hapa ni pips, kama alivyosema, haina haja kuedit. Mimi nikishatambua hapa ni pips, basi inatosha. Kwa hiyo anasema pipu 20 mpaka 50 kwa sekunde, kitu ambacho ni hatari. In this situation it can turn against you into a losing trade just as fast. Kama itaenda tofauti na wewe, unaweza ukaondoka sokoni haraka sana, kwa sababu hiyo massive move sio mchezo. Kama utakuwa umeweka lot size kubwa, kama nilivyoambia, madhara lot size na faida zake. Lot size faida yake ni unapokuwa kwenye profit, unakuwa kwenye faida kubwa. Lakini unapokuwa kwenye loss, na loss yake inakuwa ni kubwa. The higher return, the higher risk. Hicho kitu mimi natakiwa kufahamu. Pia kuna kitu kinaitwa margin required, in the amount of money your broker require from you to open a position. It is expressed in percentage. Sasa hii margin required, jamani, kuna kiasi cha mtaji ambacho kinahitajika ili uweze kufungua position zaidi ya moja. Unaweza kuweka lot size fulani, lakini ukajikuta umefungua position 20, zingine zikakugomea, zitakugomea kwa sababu gani? Anakuambia zile zinazorani pale ndizo zinazostahili kwa mtaji wako, vinginevyo mpaka uwe na mtaji, uongeze mtaji ndipo uzidi kuongeza position. Kwa hiyo ile lot size unayeka itakufanya uwe na idadi fulani ya position. Unaweza ukaweka lot size kubwa ikakukataliwa, kwa sababu lot size unayeka haiendani na kapito yako. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unatakiwa ufahamu, na huo ndo maana ya margin call. Na ndio maana kuna wakati ukiwa sokoni una mtaji wako labda wa dola 50, umesha balance yako unaona pale kule iko dola 50, lakini kule kwenye equity ambaye dynamic balance ambayo inabadilika kila muda kulingana na thamani ya fedha iliyoko sokoni muda huo, utajikuta una losi ya dola 7. Ukiwa na losi ya dola 7 kwenye ule mtaji wako dola 50, hutaweza ku withdraw dola 40 na kitu, au hata dola 40 unaweza usivithdraw, kwa sababu mpaka utakapofunga kule ndipo utakuwa na uwezo wa kuithdraw hata kiasi chote, kwa sababu kuna order tayari iko sokoni inarani, inahitaji support ya ule mtaji wako. Kwa hiyo unapoondoa pale, sasa ile order itazaje kurani? Ndio kitu kinachoitwa margin call. Nafikiri hapo ndio ufahamu. Pia kuna kitu kinaitwa USD margin, the amount of money that your broker has looked up to keep your current position open. Sasa hii USD margin, huyu broker amekuwekea limit
Hichi kiasi cha pesa ndicho kinachohitajika kwa ajili ya position iwe on, kuifanya open, kuifanya position yako iwe on. Hata pale utakapo withdraw utaondoa kile kiasi kingine ambacho broker yeye hakihitaji kwenye kwa ajili ya kurani ile account yako. Ndio kinaitwa used margin. Pia anasema hivi, while this money is still yours, you can't touch it until you close your current position or when you receive a margin call. Hiyo haina utofauti sana na margin requirement. Hata kama ile pesa ulikuwa una ni ya kwako, lakini huwezi ukaitoa mpaka pale utakapo funga zile order ambazo zina run sokoni kwa muda huo, ndipo utakuwa na uwezo wa kuitoa ile pesa. Usable margin. This is the money in your account that is available to open a new position. Yeah, ni vitu ambavyo vinakuwa na uhusiano wa karibu. Sasa hichi ni kiasi cha fedha ambacho kuna order ziko sokoni, kuna trade tayari ambazo ziko sokoni, lakini pia kuna kiasi cha pesa ambacho kinakuwezesha wewe kuendelea kufanyaje? Kufungua order nyingine. Hapo na hapo ndio mwisho wa hichi kipengele cha hii misamiati michache ya msingi. Misamiati iko mingi ambayo hatuwezi tukaimaliza leo wala kesho, lakini nimekupa hii kama mwongozo. Yes, basi kama kawaida tunaendelea na mafunzo yetu. Nafikiri tumekwisha jifunza video clip nyingi vinavyohusiana na mafunzo ya Forex. Lakini sasa kuna video nyeti chache sana ambazo zimebakia. Na kwa wewe ambaye ulikuwa na dukuduku au ulikuwa na unajaribu kuishi kwa kugesi kuhusiana na biashara hii ya Forex, kwamba Forex ni kitu gani. Lakini nafikiri baada ya kufuatilia video vyangu hivi kwa makini zaidi, basi unaweza kama umeongeza maarifa au umepata ufafanuzi kwa namna moja au nyingine kuhusiana na video vyangu vya Forex vile kuweza kutangulia. Sasa katika clip hii nitakwenda kuelezea au kutoa ufafanuzi baadhi ya vipengele vya msingi sana vinavyohusiana na platform hii. Kama nilivyokuwa kuambia hapo awali kwamba biashara hii tuna trade kwa kutumia platform maalum inaitwa MetaTrader 4. Kwa hiyo hii MetaTrader 4 tutakwenda kuangalia inapatikana wapi na inafanyaje kazi. Basi ni kupitia hivyo vipengele ambavyo nitakwenda kuvitolea ufafanuzi. Kama tunavyofahamu, tunaposema platform tunamaanisha pia ni program. Kama program, sidhani kama kuna mtu anaweza kutumia program mpaka kimaliza, isipokuwa kuna vile vitu vya msingi ambavyo tuna vitumia ambavyo vinatusaidia pindi tunapotaka kufanya kazi zetu. Kwa hiyo nitaelezea baadhi ya vipengele vya muhimu sana ambavyo ukivimaster tu hivyo, basi utakuwa na uwezo wa kuplace order au utakuwa umeelewa kwa kiasi platform hii ya MetaTrader 4. Sasa hii platform ya MetaTrader 4 hii yenyewe inapatikana kwa broker huyo ambaye utakaye mchagua. Ndani yake kuna option ya kudownload platform, basi utadownload kule na huko huko pia kwenye account yako broker ndiko utakapoweza kufungua account. Demo account na real money zote zinapatikana kwa broker. Unaweza kufungua demo account hata 100 hata ngapi, ni wewe mwenyewe tu. Na pia real account hivyo hivyo, kila unapofungua inakubali. Sijaona limit ya real account, lakini kila unapotaka kufungua real account inakubali, na kila unapotaka kufungua demo account inakubali. Basi nitakwenda moja kwa moja kwenye platform. Ambaye nilimchagua Templar kwa haraka haraka. Templar ni broker. Nitaingia kwenye account yake moja kwa moja, ambako huko nitakuwa na uwezo wa kuaccess hii program ya MetaTrader 4. Kuja hapa kwenye member area na click. Fuata tena hapa member area.
Bas. Kwa kuwa likuwa sija log out, imefunguka moja kwa moja. Na huu ndio muonekano wa account hii kwa broker kama hivyo unavyoona. Na hizi ndio menu kuu kwa wewe mzoefu wa kutumia site. Kama umekwisha kutembelea site mbalimbali, basi vitu kama hivyo havikupi shida. Kwa mzoefu wote kwanza kutumia kompyuta, anaweza kaelekezwa tu namna kufungua hii kwenye simu kwa kutumia simu tu, wala mna shida. Basi moja kwa moja mimi nitakwenda kwenye my account. Kenda my account, nina open new account, demo account ambayo ndo nataka itumie. Hizi ni account zangu. Nina create new account. Kuja hapa. Hapa kuna demo. Kama ni live account nakuja hapa kwenye live universal fx. Lakini kama ni demo account, basi na click tu hapa. Nina create demo account, inaga shida. Kama hivyo unavyoweza kuona, na hiyo ndio account yangu ya demo ambayo ni mpya. Unainakili kwa makini, na lakini pia itakuwa imeshatumwa kwenye email yako ambayo utakuwa umeingiza. Na password ndio hizo. Basi baada ya zoezi hilo, hatua inayofuata nyingine nyeti ni kwenda moja kwa moja kwenye platform na kuidownload. Unakwenda moja kwa moja kwenye platform yako na download. Kuja hapo kwenye downloads. Kuja kwenye platform. Sasa kuna platform kwa ajili ya operating system mbalimbali. Wewe kama unatumia computer ambapo unatumia Windows, basi unaweza ukapakua hii hapa moja kwa moja. Kiangalia hapa hivi na download hapa chini. Basi baada hapo ikiwa tayari, nina minimize, ninaenda kwenye sehemu ya downloads, naangalia. Kwa hapo tayari, kwa ninachokifanya mimi, ninaiweka kwenye desktop kama hivyo unaweza kuona. Hii ndio setup yenyewe. Basi una install. Bonyeza next. Hii platform ikiingia nyingine kitabu chake kama hapo uliweza kuona, kwa ajili ya kutoa ufafanuzi na kukusaidia wewe. Kwa utakapomaliza kuingiza hapa kuinstall program, basi utaingiza ile demo account.
Basi kama hivyo unavyoweza kuona program ambayo umeinstall ndio hii hapa ambayo tutakwenda kuangalia baadhi ya vipengele vya msingi ambavyo tumefanyia kazi pindi tunapofanya analysis. Na hii ndio MetaTrader 4 hapa imeandikwa Templar FX lakini nimedownload kupitia broker Templar. Kwa moja nitafungua ili nianze kuifanyia kazi. Subiri load, maliza niingize password na hiyo username ambayo nimepewa. Basi baada hapo ninakuja next. Kisha kuja next ananipeleka kwenye sehemu ya ku login an account. Hapa kuna new demo account, hapa kuna real account. Ninachokifanya mimi ninaondoa hii tick hapa. Nina select hapa. Nina select kwenye new demo account na kuja na select hapa. Baada hapo ninaingiza password ile ambayo nimeonyesha hapa tulifungua ya mfano. Hapo kuna 30. Hiyo ni login. 16, 79. Na password pia basi baada hapo nabonyeza finish. Sasa tukija hapa tayari ananiambia account ipo. Kwa nikija hapa baadaye palipoandikwa Templar FX Trader fuatisha kasangu utapaona chini kuna account, add account. Kwa kama utafungua account hata kama ni 5 au 4 basi zote utakuwa unazi add hapa. Utakuja tu hapa double click kifunguka, utaingiza account yako nyingine, utaweka password yako, utalogi login zingine zitakuwa zinapangana tu hapo. Huu ndio muonekano wako wa platform kwa mara kwanza unapofanyia installation, na hii ndio MetaTrader 4. Sasa hapa anatuambia ni pair euro USD, time frame masaa manne. Hii ya chini inakuambia USD CHF. Kwa hiyo nina pair nne tu, moja euro USD, ya pili hapa USD CHF, ya tatu GBP USD na ya nne USD JPY. Sasa wewe kama wewe ukiwa mjuzi wa hii platform utakuwa na uwezo kuongeza pair zaidi ya hizo, kwani pair ziko nyingi. Kija hapa unaweza kuziona hizo zote ni pair na bado hazijakomea hapo tu. Kwa hii ndio platform yako. Sasa jambo la kwanza kabisa kabla hatujaenda popote ni eneo ambalo tunalifanyia kazi. Hapa tumeona kuna hizi pair nne. Hii hapa GBP USD. Sasa nina select moja wapo. Kisha select moja wapo nina ambaye ni euro USD. Ninaanza kufuta JPY USD. Ninaitoa. GBP USD ninaitoa. Alafu USD CHF nimetoa. Nikishatoa hapa nimekuwa na platform moja tu ambayo ni ya euro USD, na hapa lot size inasoma ni moja kama hivyo unavyoweza kuona. Na hii ndio ile balance yetu ya demo account. Ambaye ni dola 1000 kama hivyo unavyoweza kuona. Sasa ina muonekano wa namna hii. Nimeamua kuchukua pair moja kwa ajili ya kuifanyia mazoezi, lakini baadaye pia nitakuonyesha ni kwa namna gani unaweza kaadi pair.
Sehemu ya kwanza kabisa ya kuanzia ni quad pair. Nakuja hapa, nakuja kwenye FX, nakuja hapa. Tayari ni pair ya pili, nimeiadi. Kuja tena hapa, kuja kwenye FX, utaongeza tena ya ta ya GBP USD. Ni tayari hii hapa. Kila pair naiadi inakuwa na time frame ya saa moja. Nakuja tena, ukitaka kuadi nyingine nakuja hapo, nakuja kwenye FX, nakuja hapo. Sasa utaendelea tena kuadi nyingine. Naweka mifano mingi ili uweze kunielewa. Euro USD, nakuja tena nyingine, USD JPY imejirudia, unaweza kwa close kuweka nyingine. Sasa huu nilikuwa ninakuonyesha mfano wa kwadi. Baada ya hapo, hizo ni pair zenye hizo ni pair za fedha za kawaida. Hapo tukija hapa kwenye commodities, kuna hii hapa, hapa kwenye CFD kuna IBM. Afu tukija kwenye commodities, penye pia iko hiyo hapo gold, sijapenda iwepo tu hiyo. Lakini pia unaweza ukaja hapo kwenye IBM, ukaja ukaklik ukasema show all. Sasa ukisema show all, maana yake hapa patakuwa na jumla ya pair zote unazozihitaji. Tazama kwa makini hii vertical scroll bar yenye upande wa kushoto kwako. Hii hapa kuna jumla ya pair zote ambazo wewe utachagua ni zipi utakuwa unaingia nazo sokoni. Nimesha kuonyesha namna kuadi. Baada hapo, kitu kinachokuja kingine ni namna kuweza kukuza hizi graph. Hapa ukija kuna alama ya kujumlisha, hiyo mazuri. Hili graph lako liko kwenye bar graph na sio line graph, kwa inabidi ubadilishe iende kwenye candlestick. Unakuja hapo hapo, tayari unaona hapo kwenye candlestick. Hii hapa ni line graph, tulishajifunza kule nyuma mambo ya line graph na bar graph. Sasa hivi ni kwenye ulingo wenyewe mieleka. Kija hapa kuna hiyo bar graph, kija hapa kuna candlestick, kija hapa kuna hiyo line graph. Lakini sisi tunapenda candlestick, ndio nzuri katika kufanya utafiti. Utaendelea kuzoom mpaka hapo, lakini pia utaendelea kuzoom tena, punguza kubwa kama unavyoweza kuona. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kubadilisha rangi na muonekano wa hii graph yako, na huku na kuona ndo fluctuation zinakofanyika. Ukitaka kubadilisha rangi na muonekano wako, una right click hii sehemu yenye uwazi, unakuja hapa kwenye properties, kuna sehemu hapa ya color, hapa common. Unaanza kwenye color. Kwenye color unakuja kwenye candlestick, ile bullish candlestick ya kupanda, utaitafutia rangi. Unaweza kuweka blue hii hapa, au dark blue.
mimi naweka blue kama hivyo unavyoweza kuona, na hii bearish candlestick nitaweka nyekundu. Nita click, tayari candlestick zangu zitakuwa zimebadilika rangi. Kwa ukitaka kuzoom utaziona vizuri. Hapa nimezoom mpaka kufikia mwisho, na unaweza kuona trend kwa kuliona soko katika uwanja mpana zaidi na kupata matokeo sahihi. Basi size nzuri ya kuweza kuona wewe na kufanya analysis ni hii hapa. Hapo umefanikiwa kuzoom. Kitu kingine, kama utahitaji kubadilisha time frame, lakini kabla sienda kwenye time frame, hapa pa kwenye background ninaendelea tena nataka nibadilishe background labda iwe nyeupe, na kuja hapa kwenye common. Tunakuja chart foreground, nakuja kwenye color background, hapa naweka nyeupe, naweka white. Nikiweka nyeupe hapa, huku hatuwezi tukaona vile viwango vya bei upande wangu wa kulia. Hatuwezi tukaona bei, itabidi ni kwa kuwa ilikuwa ni nyeupe, nyeusi kwa nyeupe. Sasa hivi itabidi huku niweke nyeusi nyeupe kwa nyeusi. Kwa huku maandishi itabidi italazimika ni badili rangi, background white, hapa itabidi niweke black ili kuweza kuweka ile balance. Ukiangalia sasa unaona hizi pea zako zilipo huku, bei price. Huu ndio muonekano wako wa platform kama hivyo unavyoweza kuona. Lakini mimi nitataka niendelee nitadili zaidi na rangi ile nyeusi. Hapa naweka nyeusi hapa, alafu hapa naweka nyeupe. Yeah. Lakini pia kuna vibox hivi vidogo dogo, hizi grid, ukitaka kuzitoa kwenye hii platform yako, utakuja hapo, utaklik tena properties, utakuja kwenye common, atakwambia utaondoa hii tiki unayoiona. Ukiondoa hii tiki, platform yako itakuwa ina muonekano mzuri na kupendeza kama hivyo unaweza kuona, na utakuwa na uwezo wa kufanya analysis vizuri ukiondoa hizo grid. Sasa pale nilipokuambia hili eneo unaloliona hapa ni kuseli na hapa ni kubai, hapa ni euro USD, hii ni pair euro USD. Hii hapa chini ukijibonyeza mbele kuna USD CHF ambao hatujaifanyia nani, hatujatengeneza grafu yake kama hilo. Kwa hiyo nitatumia hii moja tu kama kuelekeza. Ukitaka kutengeneza kila pair huko, basi utapitia tu hizo. Hii ndio lot size, hiyo ndio lot size unayoona. Tunaposema lot size ya moja, hii ni standard lot size. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha lot size, utabadilisha tu kama kawaida, either kwa kushusha kulingana na mtaji wako ulivyo. Tashuka mpaka kule chini kabisa 0.01, ambayo ndio kiwango cha chini kabisa cha lot size, micro lot size. Hapa kama utakuwa umefuatia video yangu kuanzia mwanzo mwisho, nafikiri kipande hicho hakitaweza kukupa shida. Na hii ndio lot size, na hii ndio pair euro against USD. Maana yake euro ni base currency na hii USD ni koto currency, na hii unayoona hii ndio exchange rate ambayo inarani kwa muda huo, ambayo iko sawia na huku kwenye fluctuation. Unaona?
ambavyo unaweza kuona. Na hizi ndio pea zako. Ngoja nitanue ili uzione vizuri. Hapa unavyoona ni bits na hapa ni ASCII, hizi ndio pair. Tulishajifunza sana maana bid ni nini na maana ASCII ni nini. Na hapa ndipo kwenye tunaweza tukasema broker anapoweza kupata faida kwa sababu ndio penye spread. Spread ni tofauti kati ya bei ya kuuzia na kununulia. Naona? Tunaendelea na platform yako dogo dogo. Walau ikusaidie sehemu moja hadi sehemu nyingine upate mwanzo mzuri wa kuanzia. Time frame zimepangana hapa. Kuna time frame hizi kuu, kuna hii ya dakika 1, kuna hii ya dakika 5, na hii ya dakika 15, na hii ya nusu saa, na hii ya lisali moja, na hii ya masaa 4. Na hii hapa ni ya siku moja, na hii ya wiki, na hii ni ya mwezi. Sasa hii time frame utatumia time frame na kulingana na wewe mwenyewe unavyoweza kulitambua soko lako vizuri. Sasa kila time frame utakapobonyeza na muonekano wa grafu utakuwa tofauti. Kibonyeza dakika moja, grafu lako linakuwa na nature ya namna hii. Na fluctuation inakuwa kubwa kulingana time frame yake inakuwa ni ndogo, lakini movement ya people na momentum ya price ni ile ile. Sasa kila candlestick moja unayoiona hapa inawakilisha dakika moja. Na hapa ndo hizi ndo fluctuation, grafu linapanda na kushuka. Ukisikia fluctuation ndio hiyo. Na nafikiri hapa market inafanya retest kidogo, na hata ukipima kwa kutumia Fibonacci retracement, hata ukipima kwa kutumia Fibonacci retracement unaweza kugundua hii ni sehemu ambapo market ina fluctuate. Ukija kwa dakika 5 unakutana na kitu cha namna hii tena, muonekano wako grafu kama ulivyo. Ukija kwa dakika 15 muonekano wako grafu ni kama hivyo, unaonyesha kama ni uptrend fulani hivi. Amazing. Ukija kwenye nusu saa grafu lako linaonekana katika muonekano wa namna hii, lakini muonekano wa grafu haumaanishi kwamba utapoteza thamani ya pip au ya fluctuation. Ukiplace order hata kama ni kwenye mwezi, kiasi cha faida utakachokipata ndio hicho hicho, na kiasi cha loss utakachokipata ndio hicho hicho, sawa sawa na time frame nyingine, kulingana na wapi ulipoteke profit, kwa sababu fluctuation yenyewe ni constant. Ukija kwenye sali moja grafu lako utaonekana katika nacha hii. Ukija kwa masaa 4 ndio hivyo. Ukija kwenye siku ndio kama hivyo unavyoona. Ukija kwenye wiki ndio kama hivyo unavyoweza kuona. Na ukija kwenye mwezi ndio kama hivyo unavyoweza kuona. Time frame ya mwezi. Kumbuka candlestick moja haiwezi kaisha mpaka mwezi ukamilike. Kwa hiyo time frame ukichagua ya wiki, maana yake candlestick moja itawakilisha wiki moja, mpaka wiki kisha basi ndio ingia time frame nyingine. Kika day hivyo hivyo. Kwa hiyo candlestick itabadilika kulingana na ule muda ambao umepangiwa. Ukisema masaa 4 basi kila baada ya masaa 4 candlestick nyingine itazaliwa. Sasa tukija hapa kwenye masaa 4 hapa. Hizi nyekundu unazoziona hizi ni bearish candlestick zimeshuka. Kwa kutoka hapa hii inakuwa ni bearish candlestick. Kama hivyo unaweza kuona, na hizi za blue ni bullish candlestick. Kwa hizi za blue ziko kwa ajili ya kubai na hizi zingine ziko kwa ajili ya kusell. Tutakuja tuzielewe zaidi pindi tutakapoendelea kufanya analysis. Hii ninakutumia kama video ya mwongozo kwa wewe ambaye ni beginner kabisa wa biashara ya forex. Sasa sehemu nyingine iliyoweza kubakia hapa ni kuangalia ni wapi pa kuweza kuingilia sokoni. Order na place wapi? Hapo ukibai kwa mfano,
kija kiplace order yako hapa, unaweza kuingia sokoni moja kwa moja kama hivyo umeona. Lakini umeanza, lazima uanze na loss kwa sababu broker hapa ndipo anapochukua pesa yake. Ukiongeza lot size kidogo, kiplace order, loss yako unaweza kuona imeongezeka. Hii huku chini inaanza na loss ya moja kulinganisha na ile ya kwanza. Ukiendelea kuweka lot size kubwa, ndivyo unavyoanza na unavyoanza na loss kubwa. Nina buy hapo, ninakuonyesha mfano tu. Ukitaka kufunga order unaweza kufunga manually kama hivyo. Nimefunga na loss zile dola zangu zimepungua, nilikuwa nakuonyesha mfano. Ukitaka kusell pia sell kama hivyo. Hapo utalazimika sasa uteke profit na uweke sehemu ya ku stop loss. Inakuonyesha tu hiyo ni namna ambayo ya instant the market, lakini njia nzuri ya kuingia sokoni unakuja hapa. Hapa unachagua, hapa unaweka sehemu ya hapa, kuna pair kwanza, unachagua pair unataka kuingia sokoni hapa. Pair zote ziko hapo, kwa mfano sisi tuku ni euro USD, hiyo hapo lot size unachagua hiyo, kama ni 0.01 ni hapo. Stop loss unapiga hesabu zako vizuri ni hapo. Take profit ni hapo, kama utabai au utasell nitakuja nikuelekeze vizuri kwenye clip inayofuata. Nafikiri ndio itakuwa ya mwisho kwa upande wa haya mafunzo. Kitakachofuata hapa nitatupia clip nyingine ya mwisho kabisa ya kunanili ya namna wewe kuweza ku hatua za kufanya analysis. Market execution ni maana yake ndio ile ile kuelekeza. Instant to the market ni maana yake unaingia sokoni kwa thamani ya pesa iliyoko muda huo. Pending order ni zile order ambazo unatarajia baadaye. Hapa kuna buy limit, kuna sell limit, kuna buy stop na sell stop. Tutakuja tuzione hizo. At price ni pale mahali ambapo unataka kuingilia sokoni. Alafu baadaye ipo utakapokuja hapo utaset tarehe yako expire date. Hizo zote ni sehemu za wewe kuweza kuingia sokoni. Kumbuka kama uta place order yako, na ni vyema weke take profit na weke stop loss na uzingatie risk management vizuri. Sasa bado tunaendelea na hili graph letu kulichambua. Ukitaka kupima umbali wa pip, kwa mfano ulikuwa umeseli hapa, mtu aliyeseli hapa eneo hili la hapa akaja akaweka take profit eneo hili la hapa, je, atakuwa amechukua pip ngapi? Unakuja hapa una drag na drag na drag mpaka kufika hapa, naambia ni pipu 168. Hii saba unayoona huko kwanza imeanza 24 mkwaju 1687. Sasa hiyo saba ni sio pipu, hiyo ni pipette. Alafu hiyo moja point hiyo ndio value ambapo market ilikuwa imefikia hapo. Kwa hiyo kama mtu alikuwa ameseli tayari angepata faida ya pipu 20, pipu 168. Sasa ili faida iweze kuwa kubwa itakuwa determined na lot size utakayoiweka. Sasa unataka uweke indicator, unakuja hapa au unakuja kwenye set indicators custom, unakuja kwenye RSI hapa au MACD. Baada ya hapo kuja kwenye RSI,
Hapa kuna setting mbalimbali ambazo unaweza ukaseti kuhusiana na hiyo. Bas baada hapo una press kitu cha namna hiyo. Hii ndio rahisi yao unaweza kuiona. Unaona? Basi baada hapo unaweza kuweka indicator zaidi ya moja. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa. I set. Sasa kama ni Fibonacci extension au Fibonacci retracement, utatora utaweza kuona kitu cha namna hiyo. Ukitaka kubadilisha rangi hapo unabadilisha. Ukitaka kuitoa na double click unaifuta. Basi baada hapo kuna alama mbalimbali unaweza kuziweka. Kwa mfano stop sign. Unaweza kuweka hapo ukachukua alama nyingine hii. Kuna alama mbalimbali pia unaweza kutumia zitakuongoza wewe kuweza kufanya analysis. Kuna down arrow, let's see. Kuna up arrow kama hivyo unaweza kuona. Lakini pia unaweza ukatoa kama hivyo. Hivyo unavyoweza kuona pia unaweza ukatora trend line. Tutora trend line ni huu hapa. Unaweza ukatora trend line yako mpaka huku. Lakini pia inawezekana huu mstari utaki ufike mpaka huku, basi una double click kuja trending parameters. Unakuja parameters, unaondoa hii clay. Ukiondoa hii clay, mchoro wako una uwezo wa kufupisha. Kaa katika muonekano mzuri kwa namna hiyo.
pia mstari huu una uwezo kubadilisha rangi au kubadilisha size ya unene. Unaweza kubadilisha kwa namna yote unayotaka. Lakini pia unaweza ukaigawanya. Mstari huu pia unaweza kuboresha kama mnene. Ninachokuelekeza mimi ni namna tu ya kuweza kwa hiyo unaweza ka separate show separate show period separation period separation kama hivyo unaweza kuona. Unaweza uka separate. Unaweza ukachora mstari wa kuonyesha price ilifika wapi. Kwa hii platform unaweza ukacheza nayo kwa namna unavyoweza wewe. Toa, naona jamu imezidi. Sasa hapa ndo pale pa ku place order. Tutachagua market execution ni nini hapo. Okay, double click hapa kwenye hii. Okay, click mara moja. Account iko hapa. Mejipanga na mnai. Time frame pia unaweza kuona kama hapa. Trade account history ni hapa. Tukunyesha historia yako yote. Kama hivyo unaweza kuona. Basi ile tunasema lot size ndio hii. Ndio hapa unaweza ka adjust kwa kusogeza hivi au kwa kushusha huko. Kwa kadri unavyozidi kuweka lot size kubwa, ndivyo unavyozidi kupata profit kubwa, na hali kadhalika soko likienda tofauti na wewe, ndivyo utakavyoweza kupata hasara kubwa. Nimejaribu kuonyesha hii platform kama ukitaka kuongeza account utakuja hapa, uta click, utaongeza account, uta save, zitakuwa zinajipanga tu zenyewe. Unaweza kama full screen kaona nani yako hivyo. Kaendea kususa ukajia tena hapa kwenye view, kijia tena full screen
Kwa hiyo hili ndilo eneo la faida. Tukapoona ukiplace order zako lazima sina buy. Zinapangana hapa na buy, labda una sell. Unaweza uka right click ukaja hapa kwa modify order. Kama ukuweka stop loss unaweka, na kama ukuweka take profit unaweka baada ya kuplace order. Kwa ni sehemu ambapo unaweza kufanya hivyo. Nifuata tena pia nyingine hivi, na double click. Kila unapoanza unaanza na loss, kwa sababu broker yeye ndio anachukua take mapema, na ndio faida yake kubwa ilipo hapo. Mbali na kwamba anaweza kufanya manipulation nyingine kiwemo kuhamisha order yako, lakini order yake mahali ambapo anatarajia kuteke profit ni hapo. Basi baada hapo naweza nikafunga tu hizi. Ukitaka kuona vizuri unakuja hapa view, unaweka full screen. Basi hapa utakuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi kwenye hii platform hii. Nafikiri mpaka hapa utakuwa umeshapata mwanga wa kutosha namna ya kulogi na namna ku log out. Basi huu ni mfano tu wa maelezo machache kuweza ku nikwambie tu, huu ni mwongozo tu wa wewe kuweza kutumia platform hii. Platform ina mambo mengi. Kuna Fibonacci retracement, Fibonacci extension, namna kuchora mistari, high of a day, low of a day. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuweza kufanya na kuchora ile mambo mbalimbali. Basi endelea tu kusubscribe, endelea kufuatilia channel yangu, tutakuwa pamoja tu. Basi nitaendelea kuboresha kipengele hiki cha features, platform features, kwa kadri pale nitakapo uweza kupata nafasi kwa kutupia video moja moja ya kufanya maboresho, au kwa yule mtu atakayehitaji. Kama mtu atakwama, basi mawasiliano yangu yapo, atawasiliana na mimi, basi tutasaidiana. Basi kipengele kinachofuata ni nitakuelekeza namna ya kuweza kuplace order, kuingia sokoni na kutoka sokoni. Sasa baada ya kuangalia zile nani clip zote za nyuma ambazo zimekwisha kutangulia, hapo tujifunza namna ya kufanyaje, namna ya kuingia sokoni, place order. Sasa tuna order za aina mbili, tuna zile za buy stop na sell stop, na buy limit na sell limit, na market execution. Sasa aina mbili, manake market execution, tunaposema market execution tunamaanisha entry to the market, na pia order nyingine hizo za pending order. Pending order ndio tuna buy stop na sell stop. Sasa kama utakuwa umefuatilia vizuri zile notes zangu pamoja na video vilivyokuja kutangulia, nafikiri hapa sasa ndio tutoko kwenye vitendo. Sasa current price iko hapa. Wewe unachotaka unaanza na ile order ya kwanza, instant to the market. Pair ni euro USD, time frame ni lisa moja, kama hivyo unaweza kuona hivi. Pair ni hii hapa, euro USD, lot size ni 0.01. Sasa nimejikuta nimebuy hapo, nimeingia moja kwa moja sokoni. Utajuaje kama umeingia sokoni? Unakuja unaangalia huku, unaona, ukiangalia huku kwa kadi 0.03, kwa kadi, kwa jinsi grafu inavyo fluctuate hapa, unavyoona hivi inavyopanda na kushuka,
ndivyo hivyo market hii inavyoenda. Lazima ipande na kushuka. Sasa uzo pesa ndio maana naanza na loss moja kwa moja. Naanza na loss kwa sababu hapa kuna bid na ask. Nafikiri kwenye zile notes au kwenye zile video nishaeleza hivi kitu. Bid na ask ni ule tofauti wa bei ya kuuzia na kununulia, panatengeneza kitu kinachoitwa spread. Spread. Sasa ile spread ile ndio faida ya broker. Kule broker yeye anategemea kupata faida eneo hilo hapo. Ukisha place order tu lazima uanze na loss. Hapo umeona inasoma zero. Sasa hapa nilichokifanya mimi nimebuy. Maana yake ni instant to the market. Sasa nataka niweke profit somewhere maeneo haya hapa. Basi nilichokifanya mimi na right click order. Mchakato unaofanya utakuwa unajirudia rudia kwa kwenye hata zile nyingine. Hapa kwenye hii eneo hili hapa hii. Na kusudia kwamba market yangu itafika hapa afu nitake ile profit. Sasa hapa sijafanya analysis isipokuwa ninafanya jana na nielekeza tu namna kufanya. Kuingia sokoni. Ehe, na kutoka. Ila wewe unapoingia lazima ufanye technical na fundamental analysis. Kwa mfano utachora trend line kuchora mstari ukianzia hapo kipanda mpaka huko. Unaona inaonekana kwamba sellers hawana nguvu. Kwa hiyo ninachokifanya mimi kuja hapa kwenye take profit. Kama current price hii hapa ni ngapi? Nimeingia kwenye dola moja na senti 11 na hiyo hapo. Inabidi niongeze, nataka sema people almost 50 mbele ya hivi. Maana hapa itakuwa 57. Kwenye hii sifa itakuwa 57. Kwa hiyo tukifanya ninasogea hapo. Naweka 11 kwa 57. Unaweka 5 kama kawaida. Stop loss labda nataka ni isirudi nyuma chini ya pipu labda 30. Angalia ile nani hii hapa entry place yako ilikuwa maeneo haya hapa somewhere, ambayo huko iko stagnant hapa, uliingilia hapa ambaye dola moja na pointi na senti 11 na pipu 7, si ndivyo? Hii tano huku hii ni pipette au macro pipu, maana yake ni ndogo sana. Kwa hiyo huwa tu include sana, haturegard sana. Kwa hiyo unachokifanya wewe kutoka hapa unatoa pipu 30, kwa sababu stop loss inakalia huku chini, take profit inakalia kule juu. Umeona? Kama umebuy na market execution, ukibuy stop loss inakuwa chini afu take profit inakuwa juu. Kwa hapo tukitoa 30 tunabaki na ngapi? Hapo kwenye 100 yako. Eh, tufanye 107 itoe 30. Tubaki 73, si ndio? 73 au 83? Kuto 73. Sio 73. Inakuwa 77. Upo? 77 kutoa ngapi? 30, tumebakiwa na 77. 77 ya. Kwa hiyo tunachokifanya tunaweka moja. Moja tena. Alafu moja. Sasa pale kwenye 07 unaweka 77, si ndivyo? 77. Alafu naweka tano yako kama kawaida huko. Hapa inabidi iwe 0. Unaona? Kumbe hivyo hapo. Ukiplace order yako, umeona? Unatarajia kwamba endapo utaingia loss. Mwana, endapo utaingia loss, maana yake hapo tuseme assume umefanya utafiti. Hapa tujafanya utafiti. Umeelewa? Hapa tujafanya utafiti wote. Sasa umeshafanya analysis yako, ukaja kugundua kwamba market lazima itafika hapa.
Sasa ukitaka kujua kwamba ni wapi uweze kutake profit vizuri, inawezekana ni wrong, unabidi utumie Fibonacci extension na Fibonacci retracement. Unachoka kutoka pale kwenye point ya juu pale, assume ulianza kufanya utafiti wako kwenye eneo hili hapa kuicalculate market. Inabidi chole mstari mpaka pale point ya chini ilipofikia ile ya mwisho kabisa. Hapo. Ndio maana hapa ilipofika kwenye 61.8 hii kwenye Fibonacci extension, hii ni very crucial point. Unaona? Ndio maana market ilipofika hapa ikashindwa kuendelea kule. Hapa inafanya retest. Unaona? Itafanya retest alafu baada ya muda ikifanikiwa kuna nini itakuja itapanda mpaka huko tutake profit. Tunakusudia inaweza kufika mpaka kwenye 100. Kama utakuwa labda umenanili umefanya analysis yako kwa kina, lakini hapa nimekuonyesha kama mfano namna kuingia sokoni, kuingia sokoni. Stop loss hii hapa. Time frame hapa ni pair yetu ni euro USD, time frame ni sali moja. Unaona? Okay. Unaanza kugundua je hapo ni sehemu sahihi kweli ya kuweza kutake profit. Unasema okay basi. Unaweza kuondoa tu mstari wako. Unaona? Hapo umebuy. Sasa nina sell, ninaenda kinyume. Nina sell tena. Instead of the market. Kudango kusell kwa hapo. Of course siwezi nikabadilisha entry kwa sababu ni instant to the market, hii sio pending order. Uwezi kubadilisha hapo. Maana tayari umeshaingia sokoni. Sasa unachokifanya wewe unaweka nini? Take profit yako. Dave, yumkini unakusudia kwamba hii market itakapotoka hapa, hii ingawa analysis inaonyesha inapanda na kweli itapanda baadaye, lakini kwa kuwa tunaelekezana tunashumu tu itashuka, si ndivyo? Take profit, labda nataka chukulia maeneo ya hapa kwenye hii point hii. Unashumu wewe, utakuwa umefanya analysis zako. Ninachokuelekeza mimi ni kuingia sokoni. Hii point hapa ni ngapi? Moja point senti 10 afu nimemalizia na 700 huko. Hiyo ndio utakuwa tip yako, unakuja unaweka hapa. Moja. Take profit inakalia chini kwa sababu umefanyaje? Umesell. Yeah. No. Afu moja. 0 700, si ndivyo? Stop loss itakalia juu sasa, ni tofauti na kwenye hiyo. Hiyo nyingine kama vile unaweza kuona. Stop loss yumkini utaki uende mbali sana, labda hii unaweza ukaisogeza kama kawaida, ukaweka huko, ukachukua hii hapa. Sema labda stop loss yako wewe sizidi hapa. Ndio. Tusome hii bei ni ngapi? Moja. Dola moja na senti 11. Hafu na pipu 19, sindivyo? Unakuja kwa dola moja, senti 11 na pipu 19, hafu mbili, sindivyo? Seli. Mwane. Take profit hii ya chini ni ya oda yetu hii ya chini ya. Lakini zote ni insta kutuze market. Sasa lot size nimeweka ni mini lot size 0.01. Ndio maana unaona huku faida inakuwa kidogo sana. Hii 0.1 unayoona light, ningeweka lot size ya 100 isingekuwa 0.1. Ingekuwa dola moja. No, ingekuwa 10. Ingekuwa 10 kabisa nafikiri. Dola. Kwa sababu pipu moja inatengeneza dola 1000. Sasa maana yake kani ka point kamoja hajafika hata kwenye pipu. Ka point kamoja. Upo. Anyway, ni swala la hesabu sasa, kukaa na kutulia kupata figa sahihi. Sasa hapa tayari tumeshajua market execution ni nini, sivyo?
Sasa kitu ninachotaka, nataka kuliweka katika ustaarabu mpana zaidi. Mbona? Sasa kawa hivi. Mbona? Unaweza kusikana hivi. Lakini pia nitumie video hii nafuta hizi wale nazi close nazi vanyeli nazi close nazi close ikabla nazi close inabidi uangalie view vizuri. Kitaka kuweka full screen ni hapa, unaona? Unaona? Ukitaka kurudisha tena pale kuna vitu nataka kurekebisha, unarudi tena kwa hivi. Account yangu ni hii hapa. Hii ni demo account. Jina Templar linaonekana kujibloka. Templar server platform hiyo hapa. Sasa issue inakuja. Tuna hizi na close. Ina close na faida ya moja. Sasa ina ni 0.01. Hii ina close na loss ya senti ngapi? 12. Ilikuwa ni ya nini? Ni mfano. Sasa market description au insert to the market, kama vile unavyoweza kuona wewe kwenye, kama hivi unavyoweza kuona hapa, market description au insert to the market, hii maana yake ukiplace order inafanya kazi muda gani? The moment una place it tu tayari muda huo inaanza kuwa nini, active. Hapo simelewa namna kuingia kwenye nanili market. Hapo ni kuingia na kutoka hapa, tumeclose kile nani kwa manual, umeelewa eh? Lakini itakiwa uendelee uifunge platform yako na uendelee na program nyingine iende yenyewe automatic mpaka kwenye take profit au stop loss yako. Kama utakuwa umeingia kwenye profit same fulani, utaweka kitu kinachoitwa trailing stop, nitakuja nikuonyeshe baadaye. Sasa baada hapo nileka pending order, nileka pending order. Hata kifanya mimi nakuja hapa. Hii ndo nani yako. Hapa unachagua pair. Siku nyingi unaziona hizi. Siku nyingi mpaka nyingine na nili commodities zote zinapatikana hapa. Pair yangu mimi ni hiyo hiyo. Euro USD. Na ninaanza na kitu kinachoitwa buy stop. Buy stop. Naweka pending on pale kwenye market execution. Naanza na kitu kinachoitwa buy stop. Na select buy stop. Buy stop ina maana gani? Inamaanisha current price iko hapa. Mimi ninaanza kununulia kwenye point hapa. Hii hapa ninakuonyesha. Nataka mimi kwenye point hii hapa. Hiyo. Labda hapa naweka buy stop. Ikifika tu hapa nifanyaje? Niingie sokoni ambaye tunaona ni dola moja na senti 11 na pipo 13, si ndivyo? Hapo una buy, take a profit labda hapa. Ndio, si take a profit labda hapa hivi kwenye pointi hii unaiona hii ambayo ni dola moja senti 11 sabina pipo 50 hii ya juu hii. Okay. Anyway, hata ukiamua kufuata hii, shida ni nini? Shida ujue namna ya namna ya buy stop na nini na sell stop ni nini. Tutaweka pointi yote ambayo tutakayojisikia. Sasa naingia sokoni, hauingii kwenye current price hapa ambapo naiona. Naingia kwenye dola moja na senti 11 na pipo 16, let's say 16 15, take a profit. Nachukua pointi yote hapo juu kwa sababu ni mfano tu, unaelewa? Tuchukulie pale dola moja
point 11 senti 11 na pipo 50 stop loss. Stop loss mimi labda nataka market yangu mimi isishuke zaidi ya ile eneo la hapa, umeelewa? Ninaweka kwenye point ya hapa hii ambaye ni 10 dola moja, dola moja. Sent 10 tisini na tatu sent 30. Stop loss yako tayari imeshaweka, lakini hujapendezewa na hii lot size, unaongeza unauza kwa adjust kufuata, unaweza kaa kabla 0.05 kulingana na mtaji wako ulivyo. Lazima uwe na uelewa wa kutosha kuhusiana na mtaji wako na lot size unayotakiwa kuiweka. Sio kukurupuka, ukikurupuka tu akaunti inaungua. Ziko vitu vingi sana unaweza kupelekeza akaunti hapo vikapelekea akaunti yako ikaungua. Baada hapa tutakuja sasa kwenye ile bei yetu hapa kwenye 11 ni moja, dola moja senti 11 16 60. Una place, ukisha place huko ujaanza na loss. Kwa nini ujaanza na loss? Kwa nini hujaanza na losi? Haujaanza na losi kwa sababu oda yako itakuwa active mpaka hili graph lako litakapopanda kufika kwenye graph la nini? Huu mstari wa nini? Huu wa kijani huu. Hii ndo current price in here. Mstari wa blue na unaona. Stop loss ni huu mwekundu. Unaona? Alafu huu huku huwa kijani ni ule bei yako ya wiki, ndio entry price. Kama utakuwa umefuatilia vizuri zile na nini tutorial zangu za nyuma, hii ni issue nyepesi tu. Sasa take a profit, ndio hii hapa. Nafikiri hapo umeshaelewa nini maana ya kitu kinachoitwa buy stop. Naelewa. Sell stop ulikoje? Sell stop ni hii hapa. Bei hii hapa unatarajia litashuka huko, si ndivyo? Basi unakuja una sell eneo hili la hapa. Anyway, sasa unapotaka kuweka sell stop. Sell stop labda somewhere maeneo haya hapa. Tuweke alama yetu. Tumake kabisa hii hapa. Tunakusudia kwamba market yetu kija ikifika kwenye ile eneo hili la hapa, hii 10.991 sio hivyo? Stop loss yetu kuna kuja una place order yako unaweka pending order, unachagua sell stop. Price yetu tunasema ni ngapi? Ni point hapo. Moja point moja 0.99 labda 4 sio hivi?
Yeah, siko sawa. Take a profit hiyo hapo inajulikana. Moja. Senti. Kumi. Na pipo. Sabini. Stop loss. Where can we put your stop loss? Stop loss yetu itakuwa labda maeneo ya hapa. Moja. Senti moja moja. Senti kumi na moja. Na pipo kumi na mbili. Tatu. Oda yetu mekubali. Unaona? Hiyo ndiyo seli. Stop na buy nini? Na buy. Hiyo ni seli stop na buy stop. Hizi kwa hapa. Buy stop. Take profit unaenda unachukulia juu. Yaani unapo buy. Kwa hiyo buy yoyote. Una buy unachukulia juu. Hiyo una sell unachukulia chini. Unachukulia chini. Ni lazima uweke stop loss kwa sababu anapokeaga news. Embo piga mesebo kitu kichotokea hapa hivi. Hapa, umeona hapa ilipo? Ukiwa umebai kwenye eneo hilo hapa, umebai kwenye eneo hilo hapa, money market ilikuja ikafungia hapa, ilivyofunga hapa ikatisha kama inapanda kule juu. Yumkini ukaja ukanua hapa, ukuweka stop loss. Umeona kitu kichokuja kutokea mpaka huko? Tengeneza massive move, baadaye market ikaja karudi tena mpaka hapa. Ikaja ikashuka, ikatengeneza level. Tena imetengeneza level 3 zile za market maker. Imetengeneza umbo kama hapa la double bottom au W. Hizi ni hapa market inafanya correction, inaanza kutengeneza impulsive move nyingine tena. Inatengeneza impulsive move hapa iko kwenye eneo la kufanya retest, na hii ukichunguza vizuri hii ni ascending triangle. Kwa sababu huku chini kunazidi kuwa juu na pale juu pako flat tu. Kitu kinachokuja kufanyika kwa maana yake market ina dalili kubwa za kufanyaje? Za kupanda mpaka huko. Ili kamisha zile level 3 za market maker. Unaona? Sasa ni vyema kuweka nini stop loss. Hapa mimi sifanye analysis. Ila ninaelekeza tu namna ya kuingia na kutoka. Upo boss? Sasa tumebakiza kipengele cha mwisho cha nini? Cha buy limit na sell limit. Kama ulifuatilia zile clip za nyuma vizuri, hake hii hapa hii. Hiyo video inayofuata haiwezi kukupa shida. Basi ninaanza ku close hizi order. Ili niweze ku close lazima nirudishe graph sehemu yake na kuja hapa kwenye view. Nasogea kwenye full screen. Ninazi close hizi order, maana nime close moja ya nini ya buy, nimebakizwa na sell stop. Nakuja nina close na kama unavyoona current price iko hapa, haijafikiwa bado, maana hizi ni pending order. Wewe umekadiria kwamba baada ya muda fulani unatajiri kiasi utakuwa limefika hapa. Sasa kitu kinachokuja kufanyika hapa, endapo hizi hazijawa active hapa, tukiclose sasa hivi hazina loss yoyote. Kwa sababu hazijafanyaje, hazijafika kwenye nini, zile orders hazijafikiwa na kufanya ziwe zenyewe ziwe active. Sasa nina close tena. Hii ilikuwa ni kuonyesha tu. Hata hizi alama naweza kuzifanyaje? Kuzitoa. Hizi nazitoa. Saa yetu hapa inatuambia saa 5 na dakika 38. Tumebakiwa na dakika 22 tu. Soko lifungwe. Leo ni siku ya Ijumaa. Na hii ni demo account. Okay. Leo ni Ijumaa. Kwa hiyo nisipo place order sasa hivi, maana yake nitakuwa sijaelekeza nini? Buy limit na sell limit. Sasa tunakuja tuna place order za buy limit. Kama tulivyoweza kuona kwenye buy stop na sell stop. Maana yake ile current price inakuwa iko nyuma.
Alafu wewe unakuja unapandikizia kwa mbele yake. Unapandilia mbele yake. Alafu ili muanze kwenda nayo sambamba mpaka kwenye nini? Lakini hii kwenye na nini kwenye pending order ya sell limit na buy limit ina tofauti. Hiyo unakusudia market iko mahali fulani inapanda, lakini unasema ikifika eneo hili itaanza kugeuza na kufanya nini? Na kushuka. Na kushuka. Na sababu za kuweka buy limit na sell limit ni kwamba usipoweka buy limit hutaweza kuweka stop loss na take profit, itakukatalia. Kama hapo hivyo tugomea, tulikuwa tumeingiza zile nani vibaya. Ingawa kubai ni kupanda kule kule, lakini usipoonyesha kwamba hii ni buy limit kwa jinsi unavyo place hizo, grafu linakukatalia. Kwa kitu tunachokifanya market siko hapa. Kujoneka una buy sasa eneo hili la hapa. Let's say nachukua alama yangu hii. Natarajia ikifika eneo hili la hapa ifanye oda yangu iwe active. Upo? Hapo na select pair yako kama kawaida, lot size unaweza ka adjust zaidi au kapunguza ni wewe mwenyewe tu. Unaweza kusema naweka 0.21. Unasaidia kwamba grafu kimevu kwa mbali wa pipu moja ni sawa na nini? Ni sawa na nini? Na dola moja. Sasa unakusudia kwamba ukifika eneo hili la hapa, nimejibonyeza kwa bahati mbaya hiyo ile. Na mimi nimetoa kwa sababu sio mpango. Unakusudia kwamba grafu lako likifika kwenye eneo hili la hapa, point hii hapa, unaingia sokoni. Bei yake ni ngapi entry price? Inakuwa ni ngapi entry price yako? Moja kumi senti kumi tisina nane zero. Sasa hapa ni manake grafu sinashuka, unakusudia kwamba likifika hapa lina buy. Take profit ni huku, labda take profit mimi labda nataka nichukulia eneo hili la hapa. Tuzo kachukua alama yako tu ili uweze kuona vizuri. Take profit labda somewhere hapa kwenye point hapo. Stop loss yako nakusudia iwe wapi? Your stop loss will be at this somewhere, maybe here. Ndio take profit na ndio ipandishe juu kidogo. Kuna utaratibu sahihi wa kuweza kuweka take profit na stop loss. Unaweka kabisa kitaalamu, sio kupachika. Unapoweka take profit na stop loss maana yake umesha calculate kabisa. Sasa unakuja hapa kwenye pending order. Stop loss yako kwanza ni ngapi? Point hiyo hapo tunayo hiyo nyeksi. Ni dola moja na pointi na senti kumi na pipu 81 5. Take profit. Situna buy, hii ni buy limit. Ni hapa lot size tumeka moja 0.1. Ni pointi hii hapa hii. Tunataja tukifika hapo lasini na tisa basi baada hapo unafanya ndio unaweza kaweka expire date ni wewe mwenyewe kwamba isipofikia hapo basi order hii expired. Place hapo tayari umesha place huku, hakuna loss yote ulianza nayo.
Ujaanza na losi, kwa nini ujaanza na losi? Niambie. Kwa nini ujaanza na losi? Eh. Ujaanza na losi kwa sababu hii ni pending order. Okay. Current price ni hii hapa. Unakusudia utakapofika hapa. Ita take hiyo order yako itafanya iwe active. Alafu unakusudia kwamba likifika maeneo hapa grafu itageuza itapanda kule juu itaenda kwenye profit. Lakini endapo litafeli kugeuza umeweka guard hapa kwamba losi ikifika eneo hili hapa basi mimi inanitosha. Sijui umenipata? Sasa hali kadhalika kama umejua buy stop ndivyo hivyo hivyo na sell stop na sell stop. Ni kinyume chake tu. Kama take profit ilikuwa chini basi stop loss inakuwa juu. Kama stop loss ilikuwa juu basi take profit ni wapi? Ni chini. Upo? Haya hapa tunakuja tena kwenye nini? Kwenye sell stop, si ndio hivyo? Sell limit. Sell limit ni kinyume chake tu hapa. Umeshafanya analysis yako. Hatua ya kuplace order ni ya mwisho. Ni ya nini? Ya mwisho. Umeshavumilia, umesubiria setup yako imekaa vizuri. Market iko vizuri, umefuatilia news, umekaa kwa utulivu kabisa unasubiria candlestick confirmations na candlestick patterns confirmations. Afu ndizeni ndipo unafanya nini? Maamuzi ya kuplace order. Yaani unapokuja kuplace order maana yake unaenda kupiga mpunga. Ni maamuzi ya mwisho kabisa, ni final touch. Na analysis kwenye market forex unaifanya kwa muda usiopungua lisali moja. Unachezea lisali moja mpaka inategemea utakuwa na wingi wa pair nyingi kiasi gani na una account ngapi. Lakini unaweza kufanya analysis hata kwa muda nusu saa tu ukaendelea. Kinachokutelesha kuingia sokoni ni nini? Ni kusubiria confirmation ya candlestick. Kama time frame ni masaa 4 itabidi usubirie masaa 4 candlestick inayofuata. Je, itakuwa ni bullish candlestick au ni bearish candlestick? Ili uweze kuna nili. Sasa hapa tunafanya kitu kimoja. Tunaweka nini? Sell limit, si ndivyo? Tunakuja toa. Sasa sell limit natarajia kwamba grafu litakapopanda kufika mpaka hapa point hii hapa hii. Ngoja niweke. Niweke alama ili uweze kuona kwa vipi. Tumia alama hii hapa hii ya tofauti kidogo. Na kusudia kwamba grafu langu mimi likifika kwenye ile eneo. Ile eneo la hapa. Ni point hii hapa hii. Litafanyaje? Litageuka. Kama litageuka, take a profit nitachukulia wapi? This say labda somewhere. Grafu litashuka mpaka hapa. Labda mpaka hapa. Unaona? Sasa stop loss itakalia wapi? Itabidi kalie juu. Sasa stop loss yangu mimi nasema tu labda mimi nataka stop loss yangu nikifanya analysis vibaya nisipate hasara mpaka kuzidi huko. Upo? Basi baada hapo una point zote hizo ziko clear hapo naanza tu. Unaanza na stop loss. Kwanza unaanza na pair. Unaona? Time frame yako utakuwa umeshaweka. Ni dola moja point ngapi? Ni senti 11, ndio hivyo? Na senti 11 na 27 na pipu 27 na pipette 5 na micro pipu. Hivi ni vijipercenti vya hela, yani hivi ni vijipartiko. Kama ni saa ni muda au majira, una hii dola moja ni kama saa nzima, hizi 11 ni kama dakika 11. Alafu hizi 27 ni kama sekunde, alafu ni kama ile mini second. Tafsiri yake take a profit ni pointi hii hapo hii moja moja kumi sabini mia saba. Price
ni wapi? Hapa. Pointi hii hapa hii. Moja. Moja moja. Kumi na sita. Sitini. Basi baada hapo unaweza kufanya? Na angalia unakagua lot size iko vizuri na place order yako hapo. Ziko hapo zote. Hazijafikiwa zote, kuna zero, balance ni zero. Hazijafikiwa ziki kwa sababu gani? Current price bado haijareach kwenye huu kijani. Hizo kwenye kuna nini? Kwenye ya kubai au kusell. Ehe. Umeona tofauti kati ya buy stop na sell stop? Sasa ukiplace order kwa mfumo huu kwa kutumia ukiweka buy stop, take a profit na stop loss inakukatalia. Inakukatalia kabisa. Sasa sana stop loss inakugomea. Sasa ukitaka kuiteke katika mtazamo mwingine, unakuja hapa una unaweza kaanza na hapa kwanza. Unakuja paona hivi. Au kaja hapa kubonyeza view. Hili yone yote ndio hivi umeona. Trend imekaa vizuri sana, setup zimejipanga vizuri, kwa hiyo market inaonyesha dalili fulani hivi inapanda. Na kule ukichora mstari hapo unapata kabisa ascending triangle. Hapo unachora mstari hapo, unakuja unachora hii mikia hili, ukichora mwingine hapa hivi unapata ascending triangle. Kwa hii hii resistance hapo kuvunja ni rahisi, inaweza kupanda juu. Hivyo ndivyo namna kuweza kuingia sokoni na kutoka sokoni. Ku take profit hapa, unaweza kuendelea na majukumu yako mengine kama kawaida, kwa sababu utali umeshaika take profit and stop loss, unaendelea na program nyingine. Umeona? Unaweza kurudisha zile chati yako. Uka minimize graph lako, ukalikunja mpaka likajikusanya hivi, ukaona ukaona soko katika uono mpana zaidi. Unaona huyo ndogo huko chini, unaona ulipo. Manake market imetoka huko, imeshuka. Umeona ilipotoka huko, manake huko huko. Nafikiri mpaka hapa utakuwa umejua kuingia sokoni na kutoka. Lot size ndio hii hapa. Pair yetu ni Euro USD. Euro ni base currency na USD ni koto currency au counter currency. Koto currency ikiwa na nguvu grafu linashuka. Koto currency ndio counter currency, ikiwa na nguvu grafu linashuka. Ndio hizo tunazosema. Kwa kitendo hichi, hii inaitwa foreign exchange. Manake unapo buy, manake tayari umeseli kitu kingine. Kwa kitendo kusema buy limit, manake tayari hapa hapo ndani yake kuna sell limit pia. Na ndio maana grafu kuna kitu kinaitwa fluctuation. Sipenda ninacheza. Pesa utakayopata hapa is just a real money. And the loss you will get here is just a real loss. Real money to be used to fulfill your needs. Fikiri umenipata. Sasa hii ni demo account, ndio maana tumeifanyia real account. Siwezi kufanya kitu cha namna hii. Kwa nini? Hapa inaweza katokea movement yoyote hapa ghafla, kujikuta mpaka ukajikuta mpaka kwenye loss. Lakini hii ni demo account, ndio huwa tunatumia hata kwa kuelekezea. Lakini mchakato unafanyika hapa ndio ule ule unafanyika kwenye nini? Kwenye real. Real account. Sasa hapa kwenye hili na hapa, akaunti zako nyingi zinaanza zikajipanga hapa. Hapa. Time frame unabadilisha kama kawaida. Nafikiri sasa unaweza ukafunga. Unafunga ola zako. Lakini pia hii kama ndio template unaweza kuisave. Save template, ukaja hapa. Una save jina,
na mambo mengine mengine yanaendelea wapi pa kusevia, ili kwamba kila unapopata pea yako unakuja unachukua tu na kuitupia. Kwa hiyo pea hizi ziko nyingi kama hivyo unavyoweza kuziona. Hizi hapa hizi ziko nyingi, hii unaweza kaitoa kwanza kwa muda. Umeona hizi? Namna kuwadi pea kwenye, labda unataka wadi nini? Labda Audi TTY. Tayari hapa nimeyadi. Nimeyadi, lakini hii inahitaji nini marekebisho ili iweze kufanana na nyingine. Naweka hapo candlestick. Nabadilisha rangi ya hizo candlestick. Naweka yenye ya blue. Ni vigumu sana kutumia platform yote mpaka kuimaliza. Nafikiri unanielewa. Ya ila unajifunza vile vitu vya nini? Vya msingi. Vya msingi. Hii ni video inaelekeza ku place order, kuingia sokoni na kutoka sokoni. Sokoni. Na mambo mengi tu yako humu nimeacha kuelezea, lakini nimejaribu kuchagua yale muhimu sana ambayo lazima mtu aelewe. Naona. Nishukuru sana. Napana mtumwa. Lakini sijaje kufanya analysis. Sijaje kufanya analysis ambayo ukasema mbona anafanya analysis ya uongo. Hapo alikuwa anaelekeza tu kitu hichi kimoja. Kuingia sokoni na kutoka kuna maketi. Ni masuala ya withdraw na ku deposit. Hayo mtu anaweza kunifuata tu kwa kwenye simu basi. Basi mimi ni kushukuru. Yes. Lakini pia hata kama ulikuwa unahitaji kuweka kuna kitu kinaitwa trailing stop kwenye hii platform yako, maana tumechezea maeneo mengi mengi, kama unahitaji kuweka trailing stop. Trailing stop maana yake nini? Trailing stop maana yake ni pale unapo place order yako. Kwa mfano kama hivyo unavyoona, hebu ngoja nikuze kwanza hii grafu ili uweze kuliona vizuri. Kama hivyo unavyoona, hapa ni stop loss yangu. Niliingia sokoni hapa kwenye huu mstari hapa huu wa kijani unaoona. Huu mwekundu hapa chini ni stop loss yangu ambayo nimeweka. Take profit yangu hii hapa juu. Lakini mpaka sasa tangu ninunue hapa, maana yake niko kwenye profit ya pipu takribani 50 na sehemu kutoka hapa mpaka hapa ilipo. Sasa ninapotaka kuweka trailing stop, ninaweka trailing stop ili kwamba endapo itatokea hili graph langu halitafanikiwa kufika hapa, basi kama linarudi lisije likaproni ile faida yangu yote niliyopata na nikajikuta niko kwenye hasara. Kwa hiyo trailing stop utaiweka katika idadi fulani ya pipu au idadi fulani ya movement, kwamba kama utaweka tu 5-5 kwamba kile grafu likitaka kumove labda kwenye umbali wa pipu 5 likipanda juu, basi na hii stop loss yako inakuwa inasogea kwa juu kidogo, au trailing stop yako inakuwa inasogea kwa juu. Lakini grafu linaposhuka, trailing stop yako haiwezi kashuka, isipokuwa itakuwa inasubiria ile order. Kama itafikiwa pale, basi utajikuta unaondoka sokoni automatic. Hiyo ipo kwa ajili ya kulinda faida yako isije kaisha yote endapo grafu litaanza kwenda against wewe. Sasa namna ya kuweka, unaweza kaja kwenye stop loss yako uka right click, ukaja pamoja kwa moja kwenye trailing stop. Mimi nataka niweke umbali, kumbuka pointi 10 ni sawa na pipu moja. Kwa hiyo ukisema pointi 5 manake trailing stop yangu imesogea, hii stop loss yangu ilikuwa huko chini imehama imekuja hapo juu. Kwa hiyo grafu ikija ikishuka tu hapa hivi ikigusa hii, basi naondoka sokoni moja kwa moja, maana haitaniruhusu niendelee kupata hasara mpaka huko chini.
Kwa eneo ile bakia ni hili hapa ambayo ilikuwa nimeingilia sokoni sehemu hii hapa. Na stop loss yangu ilikuwa huko chini tayari imeshamia hapo juu kwa watu 5. Lakini naona hizo watu 5 ni chache kwa sababu nimeweka 50, nataka ni modify tena. Na modify inabidi ni custom niweke at least hatua nyingi. Hata hatua 200 nafikiri. Tatuani ya semanini sio mbaya. Unaweza kusogeza manual kama hivyo. Yes, unaweza kusogeza manual. Kuna kama kule inakaa na kusumbua, basi unasogeza manual kama hivyo, basi unakuwa umefanikiwa. Hiyo ipo kwa ajili ya kulinda akaunti yako au faida uliyopata isije ikayeyuka yote pindi grafu itakapoanza kugeuka kwenda against wewe. Au against hiyo ipo kwa ajili ya kulinda endapo pale graph lako litakapoanza ku reverse na kwenda against of your analysis. Kwa ndo hiyo ndo kazi kubwa ya trading stop. Na tuje tuangalie moja kwa moja faida iko ya 4.95 kama unavyoweza kuona. Okay, tunaendelea tena. Na hii ndio clip yetu ya mwisho kabisa ambayo inakupa mwongozo baada wa kuyaona hayo yote. Sasa kitu utakachotakiwa kukifanya sasa baada ya kujifunza vyote katika basics, kupata huo mwanga mzito kabisa wa wewe kuelewa hii biashara forex ni ya namna gani. Clip hii au video hii inakupa hatua za wewe kuweza kufanya analysis. Itakusaidia kufanya analysis katika maeneo hayo na itakuwa ni msaada mkubwa sana. Hebu ngoja tuangalie things to consider if you want to do your analysis. Umeshajua ku place order zako, umeshajua mapending order ni manini, mabuy stop ni manini, ma sell stop ni manini, buy limit ni nini, sell limit ni kitu gani, market execution ni nini au instant to the market ni kitu gani, lot size ni nini, session ni nini, broker ni kitu gani, account si ma vitu gani. Lundo mzima ambaye tumekwisha discuss kwa kina sana na kwa muda sana. Usiofe kuhusu muda. Kama unaona huu muda niliyoelezea huu ni mkubwa sana, just leave this business because itakuwa sio career yako na wala sio fani yako. Mimi lazima nikwambie tu kweli, biashara ya forex inahitaji muda na inahitaji umakini, inahitaji mtu ambaye anawajibika na anakubali kuumia katika kujifunza. Haihitaji pesa zako nyingi katika kufanya biashara hii. Yupo mtu nilimwelekeza, alichokifanya yeye, aliniambia mimi sitaki kujifunza sana, ninachotaka mimi ni kujua kuingia sokoni na kutoka sokoni, nitakuwa nacheza kamari. Lakini chamoto alikipata ndani ya mwezi mmoja, chamoto alikipata mpaka baadaye akakubali, akaniambia sasa mimi sitaki ujinga, ninaamua kufanya 1, 2, 3. Akaanza kuona matunda kwa sababu nilikuwa nikitoa maelekezo anakuja anafanya anavyojua yeye. Ni mtu au ni ushuhuda ambao sita usema na wala sitakwambia ni wapi wala ni wapi. Nafikiri hivyo nilivyosema inajitosheleza tu. Lakini
ni naweza kusema ilikuwa ni mwanzo mzuri wa kwake wa kuweza kufahamu forex ni nini, lakini mpaka sasa ameelewa kwamba forex ni kitu gani na kitu gani kinatakiwa pale. Yeah. Baada ya kufahamu hivyo vitu vyote, kufahamu lot size ni nini, kufahamu pip ni nini, kufahamu magrafu yanakuaje, candlestick zinakuaje, features hizi ziko vipi, naweza kuchora mstari. Sasa ninakupa mwongozo wa wewe kuweza kufanya analysis. Kwanza, things to consider if you want to do your analysis. Jambo la kwanza, unatakiwa angalia pair to trade. Uchague pair ambayo ina setup nzuri kwa muda huo, ambayo unajua kwamba hii pair hii nikiifanyia analysis itaweza kunipatia fedha. Jambo la pili, utachagua kitu kinachoitwa time frame. Time frame ni time frame gani unapenda kutredia. Pia time frame kuna mara mbili, time frame for entry, labda unaweza kusema ni dakika 15 ambayo huwa ni nzuri zaidi kama unatumia time frame kubwa ya masaa 4 au ya siku nzima. Sana sana masaa 4, unapotumia time frame ya masaa 4 kutrade, basi entry yako inabidi uikague sana kwenye time frame ya dakika 15 au hata ya nusu saa. Huwa inakuwa na setup nzuri kidogo na inaweza kukupa entry nzuri. Pia kuna time frame ya 4 hours. Naona hiyo ni time frame 4 hours pale unapotaka ku trade, labda kupima trend sasa, ku confirm ile time yako friend, labda unatrade masaa 4 usiku nzima. Pia make analysis for checking the previous market, so previous make hapa ni previous market. Unaweza ukalikagua soko kwa siku 10 zile za soko linapokuwa open, kwamba market ilikuwa vipi, trend yake ile kwa jumla ilikuwa vipi. Au unaweza kama unafanya trend, unafanya marketing kwa time frame ya masaa 4, unaweza kukagua siku 10 nyuma, sio mbaya, au siku 5 nyuma, inaweza kukusaidia wewe kukupa mwelekeo mzuri wa trend ya market inapoenda. Lakini pia kama una trade kwa time frame labda ya day trading, unaweza kurudi hata mwezi mzima nyuma ukaangalia market yako imekaa vipi. Kama una trade kwa wiki, unaweza kurudi wiki kadhaa nyuma, wiki 10 au ngapi. Nafikiri kile kitu utakuwa na group katika mfumo wa 10-10 itakuwa ni vizuri zaidi. Kama ni time frame ya mwezi mzima, basi unaweza ukarudi miezi 10 nyuma, trend ya market yako ilikuwa imekaa vipi. Sasa pia itakuwezesha wewe kukupa mwelekeo wa momentum ya price, kwamba inaelekea wapi kwa muda huo. Pia hatua nyingine ambayo unaweza ukaifuata ni study trend. Utastudy ile trend, utaiangalia. Jambo la lingine, unaona candlestick and candlestick patterns. Utaangalia zile candlestick zilizokuwa zimekuwa formed na candlestick patterns. Tumeshajadili sana candlestick patterns, ni yale maumbo yanayotengenezwa baada ya market kufika level fulani. Kuna maumbo fulani ambayo yanatengenezwa, kuna double top, double bottom, triple top, triple bottom, kuna head and shoulders, kuna inverse ya head and shoulders, kuna symmetric triangle, kuna vitu kibao. Jambo lingine hilo ni candlestick. Unaangalia majina ya candlestick sasa hivi ni doji au ni bullish engulfing imetokea. Je, kama hii candlestick ikitokea, kuna kitu gani kinatarajiwa kuja kutokea huko mbeleni? Yeah, kuna vitu vya namna hiyo. Pia anasema select sell zone na buy zone. Unachagua highest point ya, kama unafanya uchanganuzi kwa siku 10 nyuma, utaangalia ile point ya juu kabisa ambako market ilikuwa imefanikiwa kufika kwa siku hiyo, lakini pia utaangalia pia na ile point ya chini kabisa ambako market ilikuwa imefika. Baada hapo utaweza kujua sell zone na buy zone. Sasa buy zone na sell zone itapatikanaje? Baada ya kufika kwenye point ya juu kabisa kule, unachora mstari wako pale horizontal, na pia utaangalia candlestick inayofuata kule juu kwa ukubwa. Utaangalia zile candlestick mbili ambazo zilitengeneza umbali mrefu zaidi. Kwa pale katikati lile eneo litakuwa ni buy zone, na hali kadhalika huko chini pia itakuwa ni sell zone. Na utaangalia ile point ya mwisho kabisa kule chini kufikiwa, na ile inayofuata, lile eneo la katikati unaweza ukahighlight au ukalipaka rangi ukagundua. Pia ukisha select hapo, anasema use Fibonacci
Hapo unaweza ku use Fibonacci retracement au extension to determine the levels or to be hit. Kumbuka hii market inapomove ina move katika mathematical calculated way. Kwa hiyo kuna sehemu maalumu ambazo sisi tunazitambua kwamba hii market ikifika hapa lazima ita retest. Kwa hiyo inaweza kugeuka kidogo. Itashake shake pale. Itatengeneza fluctuation ya kupanda na kushuka, inaenda umbali wa pipu mpaka 20, inategemea na uzito wa time frame ambayo ninao. Ile fluctuation inategemea pia na time frame unayotumia. Pindi market inapofanya retest, inafanya retest afu baadaye inaanza kutengeneza tena move. Kwa hiyo unapokuwa na uelewa wa kutosha zile fluctuation kama zile zinapotokea pale, unajua okay, ni sehemu yake kwa sababu ulishaona tayari kwenye Fibonacci extension. Hayo mambo yote yanahitaji ufahamu. Mimi nakwambia ni trader. Ni trader hii kitu na sijajipublish sana, ila nitajipublish kulingana na status yangu itakavyokuwa inazidi kukua zaidi. Sitaki status iwe kubwa kuliko ni hali halisi nilivyo. Mfumo wa kufeki maisha sio mzuri sana. Kwa hiyo tunaenda hivyo. Pia anakwambia use different indicators like RSI, stochastic and MACD. Unatakiwa utumie hizo indicator kwa ajili ya kuconfirm trend line. Unaona? Separate major level of the movement of the market level. Kwa hiyo unatakiwa uzi separate, kuna level ya kwanza, hii market ina move katika level. Level ya kwanza, level ya pili na level ya tatu. Unatakiwa uzibaini. Na unapobaini zitakupa mwelekeo mzuri wa wewe kuweza kufanya analysis na kufanya maamuzi. Pia anakuambia go to forex calendar to check news. Baada ya kufanya analysis yako, technical analysis yako, kitu ambacho unatakiwa kufanya hapa, unatakiwa uende kwenye forex calendar ukaangalie news. Very important. Ukiangalia news utakuja utatambua kuna news gani hapa. Basi uta trade kwa kufuata news, utafuata technical analysis na fundamental analysis. Nafikiri utakuwa uko profitable sana sana sana. Na utaacha kile unachokifanya, utakuwa unafanya forex. Pia kuna hii market kama nilivyosema, ni central bank ndio wana control na hao ndio wanafungua soko na kufunga soko. Sasa hawa wana njia maalumu ambazo wana move. Kuna kitu kinaitwa market maker method. Pia unatakiwa ufuate zile njia wanazo move level 1, level 2, level 3, na kwa namna wanavyofanya hunting uweze kuwa na sakula ya kutosha kwamba hii candlestick ninapelekwa huku, lakini nimeangalia news, kuna muda fulani kuna news itakuwa released. Kwa nini hawa tuaminishe sasa hivi watakwamba wanaelekea huko? Manake unabidi ushtuke pale. Inawezekana wanapokuaminisha kule wanataka wakufanye wewe uingie sokoni ili kwamba wao wanajua ile news. Kwa sababu market maker wana tabia kufahamu news mapema. Na wana tabia kujua ile news inaelekea wapi. Na wanajua kabisa market sisi tutaipeleka huko. Unaona? Kwa hiyo wana uwezo mkubwa wa kuona market inaelekea wapi. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa wewe ni kumove kama wao. Kwa hiyo wanapofanya hunting, manake wanaoinda zile stop loss zenu mzeweka ili zigongwe, basi wewe unabidi uwe macho pale. Sasa hizo unabidi ufuate zile market maker method, na pia kuna market maker codes. Hizo ni sheria. Market inapokuwa kwenye overbought au kwenye oversold, lazima i-reverse tu. Haina ujeuri ya kuelekea bumbazi wa pipu ngapi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mtu anatakiwa avifahamu. Lakini pia unatakiwa uangalie highs of a day, kwamba ile kendo siku mwisho ilipofunga mfunga wapi, na kuna lows of a day closing market, kwamba ile kendo siku imefungia wapi. Kwa hiyo nafikiri ukizingatia hapo utakuwa uko profitable sana sana sana. Zaidi ya yote tu nikwambie, video inauzwa kwa shilingi 50, lakini hiyo inakuwa ni bei sana bure, kwa sababu kipindi kimoja tu kufundishwa kitu kadogo tu, labda ka candlestick patterns, unaweza kukuta tayari umeshalipa 80,000 au 100,000 kulingana na umuhimu wenyewe. Forex si mbaya, bali forex haitaji mambo ya kubabaisha, haitaji ubabaishaji, inataka umakini wa kufanya analysis, na inahitaji kutumia muda wako, na inahitaji uvumilivu, na inahitaji hatua, haitaji tamaa, na inahitaji uwe na malengo, ndivyo utakavyoweza kupata faida kwenye business hii ya forex. Basi nafikiri katika klipu hii, ni klipu ya 19 ambayo ndio ya mwisho. Kumbuka kuna klipu ya utangulizi,
Na baada ya utangulizi inakuja ni ile clip ya kwanza ya concept, na hii ni ya 19. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo umenielewa. Na clip inayofuata hapo ni ya conclusion, ni hitimisho. Inabidi haya yote niliyosema ni ya sum up, niweze kufanya sum up. Basi nikushukuru wewe mda wangu wa channel yangu ya YouTube, tuko pamoja na bado ninaendelea kujipanga zaidi na zaidi na zaidi. Asante. Yes, na hayo ndio kufunza Forex au Foreign Exchange. Kama nilivyokwisha kuambia hapo awali, mafunzo haya yanapatikana mahali popote kwa Tanzania, na hawa mamenta ambayo unaona wanawasilisha mafunzo haya hapa Tanzania, wao walipa ada kwenye vyuo vya nje, Afrika Kusini, Marekani, Uingereza na nchi nyingine za mataifa magharibi, na walisoma kwa njia moja inaitwa Modern Zoom Rise. Kwa sababu hiyo ni moja sababu ambayo inapelekea mafunzo ya Forex yanafundishwa kwa gharama kubwa sana, ni kutokana na uadimu wa upatikanaji wa mafunzo haya au kutokupatikana kwa mamenta kwa urahisi. Na sababu nyingine pia inayopelekea mafunzo hayo kuwa na gharama kubwa zaidi ni kulingana na umuhimu wa Forex yenyewe. Tunapozungumzia Forex ni utajiri moja kwa moja. Kwa wale watakaofanikiwa kujifunza Forex na wakacop up mafunzo vizuri na wakaweza kutengeneza trading system nzuri ambayo itawafanya wao watengeneze consistency katika profit zao, basi watakuwa wana asilimia kubwa ya kuwa profitable pindi wanapoingia kwenye market. Haijalishi kwamba atakuwa anapoteza, lakini kwa asilimia kubwa mtu huyo ambaye ana trading system nzuri atakuwa na uwezo wa kupata faida kila anapoingia kwenye market. Au katika trade 10, basi ana uwezo wa kuwini trade 8, 7, akalusi 3 au 2. Basi kwa mimi binafsi nimeamua kuandaa video hii ya mafunzo baada ya kuona changamoto za upatikanaji wa mamenta. Kwa kawaida kipindi kimoja cha kufundishwa Forex unaweza kugharamia kulipa 1,500 au 1,800, either kipindi kimoja au mada moja. Ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa sisi wa Tanzania kwa wengi kuweza kuafford gharama hiyo ya mafunzo. Lakini kwa mimi kama mimi nimeweza kuandaa video hii na ukaweza kuipata kwa gharama ndogo sana, shilingi 1,500 sambamba na vitabu visivyopungua 10, na kupata signal bure ofa kwa muda wa mwezi mmoja. Unaweza kutumia signal zangu kama zaidi sana, unaweza kufanya kwenye demo account ili uweze kufanya majaribio ugundue kwamba je, signal zangu zinafanya vizuri au la. Basi biashara hii ya Forex si nyepesi sana, inahitaji muda mwingi wa kujifunza. Ili uweze kuwa profitable, inabidi uwe na uwezo wa kulichambua soko kama market maker, uwe na uwezo wa kuchambua soko kama big institute financial. Sasa kuchambua soko kama mataasisi makubwa ya kifedha au mabenki makubwa ikiwemo central bank si kazi rahisi, inatakiwa uwezo wa ziada na ubunifu binafsi ili uweze kuwa na uwezo wa kuwa profitable kwenye market ya Forex. Video za mtu ambaye anaweza kujifunza biashara ya Forex sambamba na vile nilivyokwisha kusema katika video yangu ya utangulizi. Vigezo vingine, ya kwanza afahamu lugha ya Kiingereza kiasi, aweze kutumia kompyuta kiasi, pia awe na uwezo wa ziada wa kufikiri na asiwe minded control. Ninaposema minded control ni yule mtu ambaye afuate maamuzi yake, anatumia maamuzi ya watu wengine kuweza anatumia ufahamu wa mtu mwingine kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo Forex ama Forex inahitaji uwezo wa ziada kuweza kufanya biashara hiyo. Basi zaidi ya yote nipende kushukuru wewe mda wangu wa channel yangu ya YouTube Thomas Filipo Channel. Kuna mafunzo haya ya Forex, kuna mafunzo mengine ya FAS na kuna mafunzo mengine ya Excel. Pia nitaendelea kutupa video zangu vya FAS, vya Excel na vya Forex. Kama kawaida pia ni yoyote mwenye uhitaji wa kuweza kujifunza Forex zaidi ya hivi video vyangu, basi anaweza kunitafuta kwa mawasiliano ambayo ameyaona hapo.